Tulibaki na swali moja msikilizaji, ya kwamba je, huyo aliyekuja hapo mlangoni wakati ambapo JC alikuwa na pisi ya mjomba ni nani? Wakati JC yupo anaenjoy na Elysiana, huyo aliyefungua mlango ni nani? Tunasonga mbele msikilizaji, langu jina ni Lucas Lumbasi. Basi JC anasema ya kwamba nikajitoa kwake upesi kuelekea mlangoni, lakini ili kuona kama mtu aliyekuwa hapo alikuwepo bado, nikachungulia nje kwa uangalifu sana bila kutoa mwili. Kweli kulikuwa kuna mtu akiwa anaelekea upande mwingine. Sasa naye akageuka na kutazama upande wangu, kunifanya sasa nitambue alikuwa ni Batundui. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yakienda kasi sana, lakini baada ya kuona ni yeye, kuna utulivu fulani hivyo kaniingia, ingawa bado nilikuwa na wasiwasi. Alinitazama kwa njia ya kawaida, kisha akanitolea ishara ile kwamba mambo yalikuwa safi, kwamba nisiwaze lolote na yeye angeendelea kunisubiria kwa ulinzi. Kisha mwanaume huyo akatokomea tu kutokea hapo aise. Sasa hii ilikuwa ni so sana. Kwa kitu yangu hii na Elysiana, najua nilitakiwa kuwa makini sana, hata nani asijue kuhusu. Lakini uzembe wa hapo kutokana na kutekwa zaidi na hisia ungeweza kusababisha shida kubwa. Je, kama isingekuwa Batundui? Na tena hata mwanaume huyo sikumwamini kivile. Ni basi tu kwa namna alivyojiweka kwangu kuonyesha angenifichia siri hizi hata kwa Betha, ndio linipatia hali fulani hivi ya uweni kiasi. Sijui ikiwa alifanya hivyo kwa nia fulani iliyofichwa, lakini ningehitaji kuwa mwangalifu zaidi juu ya hili jambo ili sasa nisije ukamatika kirahisi kwa mtu mwingine, hasa kwa Madam Betha, maana hatari ingekuwa kubwa sana kuruhusu uzembe kwenye hili. Na huyo Batundui ningetakiwa nijue nia yake hasa kunipa bichwa namna hii ilikuwa ni nini. Kwa hiyo nikarudi kwa ndani na kufunga mlango, nikamgeukea mwanamke wangu mpya ambaye alinisubiria kwa hamu na alitaka tu nimpe burudisho murwa zaidi kwa usiku huu. Nami nikamfuata hapo mezani na kuendeleza kila ambacho tulikuwa tunakifanya. Sasa Elysiana alionekana kutaka penzi langu zaidi. Baada ya kosa nimefunga mlango, nikamrudia mezani pale kumwendelezea hilo swala. Ishu ya Batundui muda mfupi nyuma sikuisema kwake, na sikuiruhusu iendelee kuzunguka kichwani kadri mahaba yangu na mwanamke huyu yalivyozidi. Kwa hiyo akapasua bomba kwa mara nyingine na nyingine tena, na baada ya kumaliza hilo zoezi letu sasa akaona sasa ngoja aweze kuvaa. Kwa hiyo akaanza kuokota nguo zote zilizokuwa chini na kuchambua za kwake. Akaanza kuvaa taratibu, sasa mimi nikimtazama tu. Zamu hii nilimwangalia kwa namna yenye huruma zaidi. Fikra za magumu aliyopitia zikinifanya sasa nimuone kuwa kama mimi tu. Naye alipomaliza kuvaa suruali yake na kuanza kuvaa nguo zingine za juu, akanigeukia kukuta sasa nimesimama vile vile kama nasubiria kitu fulani. Akauliza, "Hey, what's wrong?" Nikatikisa kichwa kuonyesha kwamba hamna lolote. Akauliza kwamba mbona unanitazama tu bwana? Kwa nini hauvai? Sasa wewe ni mrembo sana. Nilimsifia kwa njia yenye hisia. Basi alipotabasamu kutokana na hayo maneno, nikamsogelea karibu zaidi nikiwa na nia kutaka kumbusu. Lakini papo hapo akaweka mkono wake kifuani kwangu, kiganja kikiwa kimeshika nguo. Sasa nilipotazama nikakuta ni nguo yangu bwana ya ndani. Akasema kwamba Jaden, vaa nguo bwana, muda umeshakwenda. Akasema hivyo huku sasa akitabasamu kiasi. Nikamwangalia machoni kutabasamu pasipo yeye kuona alifulani hivi ya kustareheka kutoka kwake. Nami sasa nikaipokea nguo yangu na kuanza kuvaa. Akasema kwamba mimi narudi kwa Amira sasa hivi. Hivi aliishia hapo tu. Nikarudisha umakini wangu kwake baada ya kumaliza kuvaa nguo. Hivi Jaden, hakuna CCTV kamera kwa pande hizo? Unajua sikuangalia wakati nakuja. Yaani nimeingia tu na sasa natoka muda huu. Haiwezi kuwa. Usiwaze sana. CCTV za hospitali haziwezi kuwa shida. Nimemaanisha labda Madam Betha. Unasemea Betha, si ndio? Yaani mpaka ajisumbue na CCTV za hospitali ni mpaka ahisi kuna kitu kinaendelea baina yangu na wewe. Na sasa hivi hilo haliwezekani, kwa usijali. Alright. Ni wazo tu liliingia kwa kichwa pesi, but sorry. Usijali bwana. Mimi nafurahi kujua nina mwanamke aliye makini. Kwa hiyo tutalindana vizuri. Mimi ni mwanamke wako. For real? Basi nifumba macho na kutikisa kichwa kubali. Elysiana akanifuata na kunichum kwa upendo tu, nikirudisha pia kwa namna alivyoleta kwangu.
kisha akaniachana kusema kwa sauti tamu ya kwamba natazamia kwa hamu mambo haya zaidi. Basi mimi nikamwambia kwamba hauko peke yako kwa hilo, bali hata kwangu pia. Basi alitabasamu kilegevu, na baada ya hapo sasa akaniambia kwamba anyway, I should go back to Amira now. Sasa alivyosema hivyo, alikuwa amezungumza kwa kutazama upande mwingine. Nikafanya makusudi sasa wa kumgeuza na kumwambia kwamba naje kama sitaki uende. Jaden, I need to fresh and Jaden. Nilikuwa nimeanza sasa kufanya vitu vingine upande wa shingoni mwake. Akasema kwamba nakuomba baba, jizuie. Mimi nitashindwa. Aliniambia hivyo huku sasa akiniambia ni kwa namna ambayo ni kama alikuwa hawezi sasa kwa dakika ambazo zingeendelea. Mimi nikajikuta nacheka kidogo. Nami kweli nikaacha kumfanyia huo mchezo ili sasa nisizidishe majaribu. Basi alivaa nguo yake na kikofia chake cha nywele pia, kisha akaniangalia usoni kwa namna yenye shau. Na akasema kwamba good night Dr. Jaden. Good night to you Mama Amira. Nikamwambia hivyo. Basi akabana midomo yake kuficha tabasamu la hisia, kisha akageuka ili aondoke. Lakini alipopiga hatua chache tu kuelekea mlango, nikawa sasa bado nimeushika mkono wake na kuuwekea ni kama mgomo kiasi hivi kama kumzuia asisonge mbele. Na akageuka tena na kuniangalia. Sasa nikamuonyesha ishara kwa mdomo kuwa aje kunichum kimasiara tu bwana. Na akatabasamu kwa hisia na kunitazama na kuniambia kwamba ila wewe. Basi mazoea mepesi yakawa yameanza kukoleza zaidi, jambo ambalo sasa lilifanyika sisi kuwa yani hatukuwa na wasiwasi kwa namna ambavyo tulikuwa tumeshaanza hii safari. Kwa hiyo nami nikaona ngoja nimwachie tu kwa kuwa najua alihitaji sana kupumzika. Kwa hiyo akatumia sekunde chache akinitazama tu nilivyosimama na nguo yangu tu. Lakini ndo alikuwa ameshaamua kuondoka. Kwa namna yake yenye upole akageuka tu na kuendelea na safari yake, kisha huyo akajitoa ndani hapo na kurudi kule alipotakiwa kuwa. Kwa hiyo mimi nikabaki nimesimama tu. Huku sasa nikikumbukia tulichotoka kufanya muda mfupi nyuma. Tabasamu la furaha na faraja likilazimisha kuiponyoka midomo yangu kwa raha zote. Nilikuwa nimeukosa sana ama nasema raha ambazo nilikuwa nimezipata kwa dakika ambazo zimepita kati yangu mimi na Alisiana. Lakini nilikuwa tayari kwa yote ili sasa niendelee mimi kufurahia. Na zamu hii nilikuwa na uhakika kwamba ningeweza kuwa makini zaidi ili isije gundulika kwingine. Lakini kwanza Batundui, ningetakiwa nisiwazishe sana hilo. Najua kama sio rahisi tu kwamba mwanaume huyu alitaka kitu fulani kutoka kwangu, na kama sio kwamba sasa angeweza kutumia kisa hiki cha mimi na Alisiana kunilagai nimpe alichohitaji, basi ingekuwa kwa namna nyingine tu, lakini nilihitaji kujua alitaka nini. Na ningejua tu. Ila wakati huu nilihitaji kupumzika kwanza. Mwili ulikuwa mchovu, ingawa zaidi ni kutokana tu ule uchovu wa kitu ambacho tumeshatoka kufanya na Alisiana. Kwa hiyo nikaanza kokota nguo zangu sasa kutoka mezani pia. Huku sasa taswira ya kwangu mimi na Alisiana ikaanza tena kujirudia kichwani. Na ndipo nikiwa sasa navaa nguo, nikahisi kama kitu fulani hivi laini zaidi kikiwa kwa ndani. Yaani ni kama hivi unguo ni kama uliongezeka uzito. Sasa si ile haraka ya kuvaa, sikuwa sasa nimeangalia hata. Ndio nikaivua tena na kuchunguza. Hapo nikaa nimekiona kinguo kingine ndani ya t-shirt langu. Na ilikuwa ni kufuri la Alisiana. Sasa mimi nikajikuta tu natabasamu kwa furaha zaidi baada ya kuelewa ni namna gani mwanamke huyo alikuwa ni mtundu. Eti akiwa ni kama ameniachia zawadi. Nikainusa kidogo. Sasa unajua tena ukioga na makufuri ya mtu mwingine, hasa mtu ambaye unamuelewa. Kwa hiyo nikainusa kidogo na kuburudishwa na harufu nzuri ya manukato iliyochanganyikana na ladha ya kitumbua. Sasa nami nikaweka vizuri kwenye begi langu na kutoka umele sasa kuelekea kwenye chumba changu. Nilitazamia mengi yenye kusisimua zaidi kutoka kwa mwanamke huyo. Mengi yenye kunipa furaha ambayo niliyoikosa kwa muda sasa. Sasa alfajiri ilipofika, niliamka kutoka kwenye usingizi mfupi ambao nilikuwa nimetoka kusinzia, nikiwa sasa nimesinzia kwa masaa kama 4 tu. Lakini nisingelalamika hata kidogo. Nilijisi kuwa mpya. Hata usingizi uliobaki haukuweza kunishinda nguvu kunirudisha kulala kama ningetaka. Maana kichwa kuwazia tu yaliyotokea usiku huo kuliteka sana kila hisia. Na kama ni wazimu mpya nilioanzisha, basi ilikuwa ni kulala pamoja na zawadi niliyopatiwa na mwanamke wangu mpya. Kwa hiyo ikawa ni maandalizi sasa upesi kwa ajili ya kuingia kazini,
Na baada ya kutoka, cha kwanza ilikuwa ni kwenda kumuona Elisiana na Amira. Najua angelala mle chumbani pamoja na binti yake, na nilipofika nilikuta bado akiwa sasa amelala kwenye sofa kule kwenye usebule wa chumba hicho. Huku sasa mlinzi wake naye akiwa amekaa kwenye sofa dogo la pembeni akisinzia na kushtuka. Kwa namna ambavyo mambo alienda kwa kasi jana baina yangu na Elisiana, hata nikasahau kumuuliza kuhusu huyo mlinzi wake. Sijui hata alimpa kisingizio gani kumwacha huku wakati alipokuwa pamoja nami. Alionekana kuwa yupo muda wote, lakini hakuonekana kuwa na tatizo. Anyway, nikaona ngoja niachane nao tu na nikamsogelea Amira, binti mzuri sana aliyelala kitandani kupambania na hali yake hiyo. Kwa hiyo nikashika kichwa chake nikimtazama kwa upendo. Tena na hapa fikra zangu zikanirudisha nyuma mpaka kufikia kipindi kile ambacho Mariam alitekwa na wale mbuzi wake Joshua. Namna ambavyo nilihisi mpaka hali hizo sasa kupelekea nizame kwenye penzi la dada yake. Ambaye nani? Miriam. Kwa hiyo ilikuwa ni kama inairudia hivi, lakini kwa njia tofauti. Amira sasa akiwa kama ndio sumaku iliyovuta hisia zangu na za mama yake kuja kutuunganisha. Najua isingekuwa rahisi kuendeleza penzi langu na Elisiana chini ya hali hizi, lakini nilitaka sana kuwa naye. Ningetimiza ahadi yangu kwake na kujitahidi kuwa sehemu bora maishani mwake, kumsaulishia maumivu yote. Kwa hiyo hayo niliyawaza sasa bado nikimwangalia mtoto. Na ndipo mlinzi akawa ameamka na kuanza kuja upande wangu. Alionekana kutaka kuzungumza. Nikamwonyesha ishara kuziba mdomo ili sasa kumzuia nisitaki atoe sauti yoyote ya juu ambayo ingemwamsha Elisiana. Kwa hiyo akatulia na kunitikisia kichwa kisalamu ile, na mimi sasa nikaitikia kwa kichwa pia na kisha kuondoka hapo. Nilimwangalia pale Elisiana kwa ufupi tu alivyokuwa amesinzia kwa amani yote iliyofaa kabisa kwenye maisha yake. Ningetakiwa kufanya kila kitu nilichoweza ili sasa kuiendeleza, lakini sasa kwa umakini sana, na ningempatia furaha aliyostahili kama ile niliyohitaji pia. Basi nilitoka humo na kwenda kwenye shughuli zangu rasmi, tukianza kupokea sasa wagonjwa na kuitwa theta pia kwa ajili ya upasuaji mdogo kwa watu fulani. Hata ilipofika zamu yangu kupumzika kidogo, bado nikaendelea kutoa msaada mahali nilipoona ulazima ulikuwepo. Imefika mpaka saa 4 bado nakomaa tu, ndio nikakatizwa na Dr. Christopher aliyelazimisha kuchukua sehemu yangu sasa, akiniambia niende nje ya theater haraka. Ilikuwa ni kama anasema niwahi upesi. Nami nilipouliza kama kuna shida, akaniambia kwamba kuna mtu ananisubiria na ni muhimu. Nikaona siwe ubishi. Hata hivyo nilihisi njaa, hivyo ningeenda na kula kabisa. Kwa hiyo nikatoa viwalo vya kazi mwilini na kwenda hapo nje ya chumba cha upasuaji kumuona aliyenisubiria. Kwa hiyo ningetakiwa kushangaa nilipokuta aliyekuwa ananisubiri ni Batundui, lakini kashangaa. Tena baada ya kuona sasa, tena baada ya kuwa sasa ameniona, akasogea kwangu akionekana kutaka kusema kitu fulani hivi. Nilitulia kumsikiliza. Akaniambia kwamba saa madam anakuita. Nikiwa sasa nimeweka uso tulivu tu, nikauliza kwamba yuko wapi? Batundui akajibu yuko home. Hapo sasa ndo nikakunja uso kwa kutokuelewa. Batundui akasema kwamba inabidi kuwahi, haonekani kuwa na subira hata kidogo. Nikauliza kwamba kwani kuna nini? Batundui akasema sijui, anasema tu nifanye upesi kukupeleka. Alisema hivyo. Lakini si anajua niko kazini. Na ninaratibu yani saa acha tu yani just twende tafadhali saa nakuomba. Akaonyesha mkazo aliposema hivyo. Asa mimi nikatulia kidogo kama kumsoma, nami nikauliza kwamba kuna lolote linaloendelea nalotakiwa kujua. Jamaa akatazama pembeni kama kufikiria. Batundui, niambie, kwa nini Betha niite sasa hivi? Siwezi kujua saa, ila hajasikika kuwa na mudi nzuri. Sasa sifahamu anakuitia sababu ipi, lakini amemwamuru hadi Dr. Chris akutoe upesi. Alisema hivyo. Asa mimi nikashusha pumzi kujipa utulivu. Kisha nikamuuliza kwamba hizo kuhusu labda jana, labda umebanwa ukasema. Sawa, siwezi kusema chochote kwa sababu mimi sijaona lolote. Hakuna chochote kimetokea jana. Akaniambia hivyo. Asa mimi nikaendelea kumwangalia kwa umakini. Akaniambia kwamba lakini tunatakiwa kuwahi, asije ukasirika zaidi. Asa mimi nikabaki nimesimama huko sasa nikimtazama kwa umakini tu. Naye akaanza kutangulia huko sasa ananiangalia kwa sheria nimfuate. Mashaka angenivaa hapa juu ya nini ambacho kilifanya Betha aniite ghafla kwa asubuhi hii mpaka kuwatetemesha madokta na huyu mwamba. Lakini sasa nikakaza tu na kuamua kufanya nilichoagizwa. Nikamfuata Batundui na kushuka gorofa mpaka chini, na kabla hatujalielekea gari nikaenda kununua chakula chepesi pamoja na kahawa. Kisha ndo tukapanda gari na Batundui kuniondoa hospitalini hapo pesi.
Mwendo wa dakika 30 hivi nasi tukawa sasa tumelifikia jumba la kifahari la Madam Betha. Mimi sikuwa hata nimempigia wala yeye kunipigia, kwa sababu naona ni kama alitaka kuzungumza kwetu huku iwe ni ana kwa ana. Basi baga na kahawa vilikuwa vimeniongezea nguvu kiasi. Baada ya kula na kushiba, mimi sikumuongelesha tena Batundui toka tumeiacha hospitali, bado nikiwa nahisi huenda hapa nilikuwa nimesinichiwa. Lakini bado niliamini mwanaume huyo hakuwa amesema lolote juu yangu na Elisiana. Labda hii yote ilikuwa na maana nyingine, na ndio kufika kumuona mwanamke huyo kungenifunulia kila kitu. So baada ya kushuka sasa, ikawa sasa ni kuelekea ndani na moja kwa moja mpaka kwenye ngazi ili sasa nipande juu ambako najua madam angekuwa. Ria alifika hapo pamoja na wasaidizi wengine kunisalimia, wakiuliza na hali ya Amira nini. Nami sasa nikawajulisha kuwa angepata nafuu baada ya muda fulani. Kwa hiyo wakaonyesha kufurahishwa sana na taarifa hiyo. Inaonekana wafanyakazi hapo hata hawakupewa taarifa kuhusu hali ya mtoto maskini, na wao kuja kunifuata na kuniulizia mimi ilionyesha walijihisi kuwa huru zaidi kwangu. Nikauliza pia nani alikuwepo, naye Ria akanifahamisha kuwa ni madam pekee ndiye aliyekuwepo, akiwa amerejea hii asubuhi kama saa moja tu hivi iliyopita na kwenda chumbani. Wengine hawakuwepo. Sasa mimi nikaonyesha uelewa kwa hilo na kuzianza kuzipanda ngazi taratibu, nikipanda kusasa kumbukumbu ya tukio lilompata Amira mapema jana likijirudia kichwani. Palikuwa pasafi kabisa hapo sasa. Doa lolote la damu za mtoto huyo iliyomwagika kutokana na ujeuri wa baba yake lisionekane kokote. Sidhani hata kama Seba angechukuliwa hatua kwa alichokifanya, maana kwa jinsi mambo alivyokuwa, isingewezekana kumfanya lolote. Wasingehusisha mapolisi kwenye issue hiyo ili kumlinda, na naelewa hiyo haikuwa haki. Sema nani sasa angefanya nini sasa? Hapa haki halikuwa neno lenye maana yoyote, ilikuwa imeshazoeleka. Lakini angalau Elisiana alimtandika makagali kidogo na kufanya akili imkae sawa. Kwa hiyo mimi nikafika zangu juu mpaka mlango wa chumba chetu na madam, nami sasa nikafungua na kuingia. Mwanzoni tu mwa mlango nikasimama na kutazama humo ndani, na hapo nikawa nimemwona Betha mwenyewe. Alikuwa amekaa kitandani akiwa sasa amevalia nguo fulani hivi laini na nyekundu iliyobana mwili wake kiasi, lakini kufikia miguuni ikatengeneza kama ni suruali fulani hivi pana. Alikaa kwa njia fulani hivi kama mtu aliyechoka, yani akiitanua miguu yake na kuinamisha mgongo, kusasa amegamiza mikono yake magotini. Basi mimi nikiwa nimeingia tu na kuishia hapo mlangoni kumtazama, nikashindwa kuelewa maana halisi ya pigo hizo, lakini kwa kadri kubwa niliingiwa na wasiwasi kwamba kuna kitu nilikuwa nimemtibua, kama sio tu mikazo yake ya huko alikotoka. Sasa kabla hata sijamsemesha, akanyanyua uso wake mzuri na kunitazama kiumakini, naye akasema kwamba sogea hapa. Ilikuwa ni kwa sauti tulivu tu, lakini ilisikika kwa namna yenye kusisimua sana, yani ile kutia hofu yani. Ila na mimi nikajiweka ujasiri wangu kiume yani, na kutoka hapo nipokuwa nikamsogelea mpaka kufikia mbele yake na kusimama. Akatumia kama sekunde 5 kuniangalia kwanza, yani ni kama ananihukumu fulani hivi, kisha akashusha uso wake na kuitazama bastola. Hase, kuna tatizo gani? Unahisi kuna nini? Aliuliza hivyo bila hata kuniangalia. Mimi sihisi chochote. Ila unamaanisha natakiwa kujua tatizo lilopo hapa ni nini? Kwani nani amesema kuna tatizo? Hani lazima mpaka isemwe, si hivi tu inavyojionyesha. Ndio nimekuambia useme unaona nini. Ulivyoniita, ulivyokaa hivi kama vile kuna kosa nimefanya ili sasa nishtuke nikiona umeshika hicho chuma. Nikamwambia hivyo kwa kujiamini sana. Betha akatulia kidogo akinitazama, kisha akajinyanyua na kusimama mbele yangu sasa, akiendelea kuniangalia kwa namna makini zaidi. Ile njia yake aliyoonyesha ya ukali, sijui alikuwa amegundua nini. Sasa mimi nikakaza tu hisia na kusema kwa utulivu kwamba niambie. Betha akavuta fikra kwanza, kisha akasema kwamba unajua sana maigizo mtu wangu. Nibaki kumtazama kwa makini tu. Yaani kwa sababu nimekupa uhuru na kiburi, umeona yani ungeweza kufanya lolote lile kinyume na makubaliano yetu, si ndio? Na umeweza. Alisema hivyo. Alikuwa ameanza kunipandishia pressure, wasiwasi. Nikiwaza lazima angekuwa anaongelea moja kati ya masuala mawili nilio yahofia, Elisiana au Batundui. Lakini kajitahidi sana kukaza tu utulivu ili sasa nisionekane na tangatanga mbele yake. Akatabasamu kiasi na kutikisa kichwa kama kusikitika hivi. Rafiki yangu,
ulifikiri kwa kuwa nina mambo mengi basi nitakuwa nimekusahau kabisa, si ndio? Yaani kwamba ungeyafanya hayo, kwamba na mimi nisingejua. Sikuwa na uhakika wa maana yake, na ningehisi labda anafanya hivi ili kunitisha tu, nijiseme mimi mwenyewe kwa kuhofia, lakini nisingekuwa na uhakika wa asilimia zote. Usikae kimya, nijibu. Asisi, leo unachomaanisha Betha? Hebu naomba kuwa mwazi basi, nimefanya nini? Kwa hiyo na unajifanya kama hujui kabisa? Mambo ni mengi sana kwangu pia. Naweza nikawa nimefanya kitu nisione ubaya, lakini kwako nikawa nimekosea. Ndio maana ninahitaji nijue wapi unaona nimeharibu. Nikaona anabana tabasamu, lakini la hasira. Okay, najua kinachoendelea baina yako wewe na huyo mwanamke. Hapo sasa nikielewa mambo yote alikuwa hadharan. Mambo yamevurugika bwana. Vipi? Na hapo bado uelewi? Au mpaka nimtaje huyo mwanamke? Betha akaongea kwa mkazo. Nikatazama pembeni. Usitazame pembeni, niangalie. Nataka unieleze ni kwa nini umefanya jambo hili JC? Kwa nini? Akauliza kusasa kinyonyoa bastola na kuiweka shavuni kwake. Nikiwa bado sitaki kukubali kwamba anajua kuhusu Elisiana na mimi. Ninakutana na wanawake wengi sana, ni kazini. Na unajua wengi watanitaka, lakini siwezi kutoka na yeyote kati yao. Sasa sijui ni kwa nini unafikiria kwamba nina mwanamke mwingine. JC, utanikasirisha vibaya zaidi hapa, umesikia? Umesikia? Sasa Beth, najua kuhusu mwanamke na anachokufanyia huko hospitali. Hivyo naona mimi ni mpumbavu sana, si ndio? Yaani mmeshaanza hadi na kulana yani, si ndio? Tena mle ofisini kwako, si ndio? Beth, hapana, sio hivyo. Ila nini? Okay, ongea. Nini? Ongea. Huwezi kuongea. Unabakia kimya. Hivi, Jesse, nilikwambia nini tokea mwanzo? Nini nilikwambia? Na hata juzi tu nikarudia kukwambia. Wewe mwanaume wewe. Sina kuuliza. Betha akaonyesha hasira kwa kunipiga na uchuma wa hiyo bastola kifuani. Asa mimi nikafumba macho na kutikisa kichwa kwa kusikitika. Yaani ni kwamba mpaka turudi kwenye yale ya kule tulikotoka, si ndio? Kule. Ili akili yako na tamaa zako za kijinga zikae sawa, si ndio? Ndio ninachotaka Na kuuliza. Akanisemesha hivyo. Tena karibu na uso wangu. Sasa ukimya wangu msikilizaji ndio ukabaki kuwa jibu pekee niliweza kumpa. Sikuwa kimya kwa sababu ya hofu juu yangu, ila kile ambacho nilihofia angefanya dhidi ya Elisiana baada ya hapa. Ishara zote zilionyesha hili lilimhusu mwanamke huyo, na sikujua nitafute namna gani ya kujitetea mbele ya madam, maana wazo kuu lilikuwa ni jinsi gani ningeweza kumuondolea mwanamke ule shida ambayo niliona ingemfikia kutokana na hasira ya Betha. Yote kuanza nitafute namna kujilinda na kulinda penzi langu jipya yakawa yamefutika hapo. Kwa mara nyingine tena nikawa nimevuruga. Sijui hata alijuaje. Ikapita kama dakika moja hivi, Betha akiwa ananitazama tu kama kusubiri jibu, na mimi sasa nikiwa nimetazama tu chini kwa makini. Akashtua kicheko hafifu na kunifanya nimtazame usoni. Yaani kile kicheko cha ghafla Betha akaanza kucheka sana. Na nikiwa natazama hilo nikatambua kwamba alicheka kwa furaha. Akajirudi nyuma kiasi na kuendelea kucheka kusasa kiziba kiasi mdomo wake kwa mkono ulioshika bastola. Nami nikabaki kumtazama tu kwa makini, nisielewe hili lilitokana na nini. Akajituliza kiasi na kusema kwamba vipi JC? Umeshikwa na ububu ghafla Aliendelea kucheka. Hii ikionyesha kwamba alikuwa akinifanyia masiara, lakini kwa lipi? Akaitupia bastola yake kitandani na kisha kunisogelea. Akaizungusha mikono yake shingoni kwangu na kuanza sasa kuzungumza kwamba naona bado yani ni kama ni kipaka kimeukamata ulimi wako. Alimaanisha kwamba yani ni kama vile nilivyopigwa na butwaa ndo mimi kubakia kimya. Nami nikasema kwamba sielewi yani, Betha unafanya nini? Kwa mara nyingine tena. Umepita mtihani wangu. Nini? Nilikuwa nakupima. Jesse, huyo mwanamke ni mimi. Alisema hivyo. Bado nikasijamuelewa. Nafikiri muda ukipita kichwa chako kitatoka ndani ya game.
lakini umefaulu tena kuonyesha bado kimo. Well done. Akaniambia hivyo. Moja kwa moja nikahisi hakuwa akimaanisha Luciana, lakini bado maana yake haikufunuliwa vyema kwangu. Nisijue anamuongelea mwanamke gani. Hivyo nikaendeleza ukimya tu nikimsubiria afunguke mwenyewe. Vipi mume wangu? Nimekuogopesha sana eh? Akauliza hivyo kimadaa. Nikatazama pembeni na kusema ya kwamba kiasi. Alicheka kwa pumzi na kuniambia kwamba chill JC. Najua hujafanya lolote na Leticia. Ameelezea jinsi ulivyo na msimamo japo amekuwa appreciate sana. Nikamwangalia machoni kwa makini. And that's the JC I love. Aliongea hivyo na kutaka kunibusu mdomoni. Sasa mimi nikarudisha shingo nyuma kuikwepa busu yake. Nami nikatikisa kichwa kwa sasa nikisema kwamba Leticia, yaani kumbe ilikuwa ni wewe. Beth akatikisa nyusi kukubali. Nikashusha pumzi kwa kuhisi aweni, ingawa kwake angehisi labda nimefadhaika. Yaani ni mpaka ufanye nini zaidi Beth ambacho kuridhisha uone mimi sio chip namna hiyo eh? Sulisha jaribu hadi kumtumia mdogo wako, ulifanikiwa? Ulifanikiwa kwenye hilo? Kwenye mdogo wako ulifanikiwa? Mimi siwezi kuridhika hata siku moja. Tena na bado. Yaani hiyo ni kidogo. Mimi nitakuja tu nikushike tu kivingine. Alisema hivyo. Sasa mimi nikasikitika sana. Anyway. Yeah. Unajua miezi miwili nimeichache sana. Nitakuja kivingine tena. Nitaendelea tu kukusumbua kwa njia ambazo hautaona ni mimi nakuja mpaka nihakikishe hakuna mwanamke mwingine unayetazama zaidi yangu. Hata wewe umeona mwanamke mzuri jinsi gani, mimi siwezi kukuruhusu wewe na mwingine kamwe. Wewe ni wa kwangu tu. Aliniambia hivyo kwa hakika wa hali ya juu sana, bila kutambua kwamba tayari alichokiofia nilikuwa nimeanza kukifanya. Labda Leticia hakuwa kishawishi kizuri kwa sababu alikufuata, lakini ipo siku tu nitakukamata unafanya upuuzi. Na aisee, nikikukamata utajuta. So Betha, hii yote itasaidia nini? Ndio ujue ni jinsi gani unapendwa hani. Najua unanipenda. Umeshafanya mazuri na mabaya kwangu kunionyesha hilo. Yeah. Lakini hii haina haja. Ni kama unapoteza muda wako tu. Na wote wanaowatumia kunitega sijui. Betha, nakuomba uache tafadhali. Nimeshajua, nimeshatulia. Na wewe tulia vile vile. Kama unavyosema mimi ni wako tu, amini hilo. Kuwa na amani. Nijaribu kumshawishi. Betha akawa sasa ananiangalia kwa uvutio mwingi. Huku sasa nikiwa nimetuliza wasiwasi zaidi. Nikamshika kiunoni na kumwambia kwamba unavyofanya sio vizuri ujue. Mimi nitaanza kuepuka watu wote sasa ninaofanya nao kazi. Hata kama hujawaweka wafanye madudu yako. Betha akakunja midomo kwa nyodo na kusema kwamba wewe ndio mwana wa madudu. Unajifanya mtakatifu sana, ila ngoja dawa yako ipo tu. Okay, sawa, wewe komaa. Lakini ujue tu, hii inanifanya nakosa sana amani. Sasa kosa amani na nini? Si kwa mambo yote yaliyotokea, mambo yote ambayo umetokea mimi na wewe, mjomba wako, Amira sasa hivi, kwa kiasi fulani yani nilikuwa nimeanza kupata amani kubwa kutoka kwako tangu juzi. Juzi hasa kwa sababu yani tulipiga kwichi, si ndio? Yeah. Yani wewe ni drama queen sana JC. Alisema hivyo, nikatazama pembeni tu. Akautazamisha uso wangu kwake na kusema kwamba okay, kama nimekukwaza I'm sorry. Uweze kunilaumu bwana, ni lazima tu niwe na uhakika. Uhakika uko mbele yako sasa hivi. Mimi niko hapa na wewe na sio kwingine. Wewe ndio unatakiwa kuchill na sio mimi. Saa relax. Kwanza hivi ndio inakuwa tamu sana bwana. Kutestiana mara kwa mara, penzi linanoga au unadanganya? Aliongea kizembe tu. Sasa mimi nikaacha kumtazama kwa kuwa sikupenda alipotumia neno hilo kana kwamba tulikuwa wapenzi waliopendana sana. Okay, ya Leticia achana nayo. Nimeongeza asilimia za kukuamini zaidi sasa. Kwa hiyo kama ningekuwa nimemkubalia Leticia naye akakuficha, tukaendelea kufanya mambo yetu, ingekuwaje? Ningejua tu, ila sidhani kama utapenda kusikia jibu kwa hilo swali lako.
Na ndio maana nimesema achana na hayo. Mimi nimekuita kwa sababu nimekumisi. Drama za jana, mistress ya kazi, nataka tuiweke kule. Kwa sasa hivi ni mimi na wewe tu. Hicho kitanda yani cha baridi sana. Ukiwa haupo yani kinakuwa cha baridi sana. Nilimtazama na kuelewa alichokuwa anakitaka. Nami nikamwambia kwamba Beth, unatakiwa upumzike. Akaniambia kwamba no, ninachotaka ni wewe zaidi ya kingine. Sasa alianza kunisogelea. Nikasema kwamba Beth, kuna kazi nimeziacha Beth. Na mimi nikuja tu nikifikiri kuna wewe, kazi yako hapa ni moja tu, ni mimi. Hiyo huko ni hobby tu. Usisahau kuhusu hilo. Basi niliangalia chini na kutikisa kichwa kwa kuelewa. Come on, sahau kila kitu bwana. Njoo, make me happy. Tokea juzi jamani. Yaani unajua tokea hiyo juzi hapo yani naweza nikasema kwamba I can't stop thinking about you. Aliniambia huku sasa akinivuta kuelekea kwenye kitanda. Basi moja kwa moja nikaanza kupigwa sasa na maandalizi mengine hapo nini. Beth hakujua kuhusiana na jambo langu na Elisiana. Lakini kwa jinsi ambavyo alikuwa, ningetakiwa kuwa makini sana kupita maelezo kuelekea swala hilo. Hiyo ni kwa sababu mimi sikutaka kuacha. Sikutaka kabisa kuachana na kile nilichokianzisha kwake Elisiana, kwa kuwa ni yeye ndiye alinifanya nihisi kikweli kweli amani ambayo nilidanganya kuihisi kwake Betha. Na pia baada ya kujua kihalisi nia hasa ya Batundui kunifichia siri hiyo ilikuwa nini, ningetakiwa nitafute namna bora zaidi ya kuendelea kuilinda. Na ingefika siku ambayo ningeweza kufurahia kwa uhuru penzi langu jipya na Elisiana. Kwa nikaingia tu kumpiga Betha show bila kupenda. Of course nilihisi uchovu mwingi sana baada ya kumaliza mambo ya kwangu na Betha. Baada ya kumaliza hapo, unajua toka juzi niliposema kwamba ninaelekea kumjali kwa sababu ujauzito, alionekana ni kama kupandisha hamu kwangu zaidi. Na ndio maana sasa akawa sasa ni kama anataka yani mimi uwepo wangu uwepo kwake kila dakika kwa sababu ujauzito wake. Lakini mimi nilimwachia tu, si kwa furaha, ila kuondoa aina yoyote ya mashaka ambayo angekuwa nayo juu yangu na labda kunipa uhuru zaidi. Kwa jinsi ambavyo alivyokuwa amebadilika, yani mambo ambavyo alikuwa amebadilika, yani kwangu mimi na Elisiana ningeuhitaji zaidi uhuru huo. Hivyo kumwaminisha mwanamke huyu kwamba nilikuwa nimevutwa zaidi upande wake ilikuwa ni muhimu sana. Sasa ningekuwa katikati ya penzi ambalo limegawanyika. Moja kwa mwanamke niliyemridhia na pili kwa mwanamke niliyehitaji tu kumridhisha kwamba nimemridhia. Sasa Betha alitaka kuendelea na hilo zoezi lakini nikamwambia sorry yani nahisi ni kama uchovu tu, yani niko kwenye blink ya kusinzia kabisa. Yani attention imeruka kidogo. Sio kwamba unamwaza mwanamke fulani wewe? Ndio, kuna mwanamke namwaza. Baada ya mimi kusema hivyo, alinikazia macho hayo. Ni mwanamke stubborn sana, ana ujauzito wangu sasa hivi. Anatakiwa kutulia na kupumzika mara kwa mara kwa sababu sukari yake haiko stable. Lakini haachi kufanya activity nyingi. Sasa nawaza hiyo inaweza kumkosti. Nilimwambia hivyo. Akiwa sasa ameelewa nilimaanisha yeye, akatabasamu kiasi na kuuliza kwamba kumbe nazunguka sana kichwani kwako na hata kidogo. Alicheka kidogo kwa pumzi. Nikamwangalia machoni na kuona jinsi alivyonitazama kwa hisia, nami nikamwambia kwamba Betha, nakuomba kitu kimoja, hebu jitahidi basi kupumzika. Unajua wewe, nisikilize. Unajua una strain sana hizo kazi kukaa mpaka asubuhi ndio urudi nyumbani. Na ukifika badala ya kutafuta usingizi wewe unamtafuta tu JC aje akupiga activity nyingine, utakufa. Usicheke bwana, mimi nipo serious. Beth akacheka kwa furaha. Na kisha akasema kwamba bwana mimi natumia dawa bwana. Sio kwamba na strain sana. Ila nimependa kujua unawaza juu yangu. Yaani hii ni trait kutoka kwako ambayo sitawahi kukinai JC. Aliongea kwa hisia sana. Sasa mimi nikatikisa kichwa kuonyesha uelewa, huku sasa nikiwa nimefumba macho. Akanishika kidevuni na mekucha yake huku akisema kwamba yote ninayofanya kwa ajili yako nayafanya kwa sababu nakupenda. Ndio njia yangu ambayo naweza nikakuonyeshia hilo. Najua umehisi huna jinsi ila kuwa hapa. Kama nimekulazimisha vile, lakini ninataka tu isiwe hivyo tena. Ninataka nikuonyeshe upendo wangu halisi na huo nipende JC. Na kuomba sana, futa kabisa mambo mengine, umenielewa? Mimi sitaki yani kuhisi kama hii ni yani kama sijini ndoa fulani hivi ambayo
Yaani nataka iwe yani ndoa ya halisi kabisa yani. Nataka urudi kunifeel vile ulivyokuwa una feel mwanzo. Unaonyesha mapenzi ya kweli Jesse, and I promise mimi nitakupa kila kitu unachotaka. Aliniambia hivyo. Sasa mimi nilitulia tu nikimtazama. Maneno yake akiwa sasa yanaingia ama yanaingiza athari tata moyoni mwangu. Unajua Jesse, mimi sitoweza kutaka kuwaza tena kuhusu aliyopita ikiwa tu hautanifanya niyakumbuke. Ninaenda kuwa mama wa mwanao na ninataka uwe baba yake na mume wangu halali. Kauli hiyo ikanifanya nikunje uso kiasi. Akatabasamu na kusema kwamba ya Jesse, nataka tufunge ndoa sasa. Mapigo yangu ya moyo yaliongezeka kutokana na msisimko wa wasiwasi kuongezeka, lakini sasa mimi nikajitahidi kulazimisha tabasamu huku bado sasa nikiendelea kutulia tu kumtazama, yani ile kumpa kampani yani. Ni wazo zuri limekonga moyo Naona panadunda kweli kweli. Jesse, tufunge ndoa tena mapema kabisa. Unimiliki kiuhalali, uwe guardian wangu na mtoto wetu daima. Nilibaki kumwangalia tu kama vile bado nataka endelee kuzungumza. Unajua mimi nilikuwa sijawaza hilo mapema kwa sababu sikuwa na uhakika. Ila sasa hivi ninaelekea kuupata. Jesse, nataka unioe. Tuachane kabisa na upuzi mwingine wote. Unioe, tutulie. Kila mtu atatuheshimu zaidi tukiacha kuishi kama wazinzi tu wakati pesa na kila kitu cha kufanikisha ndoa kipo. Baby, au unasemaje? Aliongea kwa mada. Hasa mimi nikalazimisha tabasamu tu hafifu na kisha nikasema kwamba ni wazo zuri. Fanya unavyoona inafaa tu. Beth akanikazia macho na kuuliza kwamba mbona kishingo upande? Hapana, sio hivyo. Sikutarajia tu ulete hili wazo sasa hivi, lakini yani ulitarajia liletwe lini? Siwezi kuficha, mimi sikuwa nimefikiria kabisa, lakini labda tungesubiri mpaka ukijifungua ndio. No. Yaani nataka sasa hivi. Dalili zote zinaelekea kuzuri baina yetu. Mimi nataka kufinalize hili mapema ili pia uanze kunisaidia na mambo mengine yanayohusiana na kampuni. Yaani hapo sasa ukiwa mume wangu halali, hakuna mtu ambaye atakukoromea. Kila kitu kilicho kiganjani mwangu na chini yangu utakishika pia. Ndio nilichomaanisha niliposema kwamba nitakupa kila kitu Jesse, ndicho hicho ambacho mimi nilimaanisha. Yaani nataka tuwe real kabisa. Hii itakuwa tamu sana mume wangu. Basi mimi nikavuta fikra kwanza. Yeye akiwa ananiangalia kwa matumaini na kunipandishia nyusi kama nikusubiria nimjibu. Nami nikafumba macho na kutikisa kichwa kuonyesha nimekubali. Beth akatabasamu kiasi kwa hisia na kunifuata sasa kunichumu. Basi mtihani mwingine huu hapa msikilizaji. Yaani huu ungekuwa ni mtihani kwangu tofauti na mitihani mingine. Na kwa kadri ambavyo niliingiwa na wasiwasi kwa kushtukizwa na ombi lake hilo, niliingiwa pia na hisia za hatia nilipowaza ni umbali kiasi gani maisha haya mabovu yalikuwa yamefikia. Yaani ningejiona kama mjinga kujiachia nitumiwe namna hii bila ridhaa yangu, lakini kwa wakati huo nikionyesha kama nimeridhia. Haikuwepo njia ya kuepuka haya msikilizaji. Najua, lakini sasa niitamani tu kama ingetokea hiyo njia ili nijiondoe kwenye haya maisha bila mtu yote kuumia. Lakini sasa ingewezekana vipi? Beth alikuwa amenikamata karibia kila sehemu. Mwana sesere wake. Alafu na mimi sikuwa na namna ila kuendelea tu kucheza mziki wake. Ikawa ni pindi sasa nyingine yenye kuvunja moyo tu kwangu. Mwanamke huyu mbaya akianza kunionyesha mahaba kwa mara nyingine tena. Basi alipotosheka ndio tukawa tumeamua kupumzika. Na haikuchukua hata muda mrefu na furaha yake ikawa imetulia na kisha akapata usingizi. Kwa nami nikabaki kutafakari tu mambo mengi hadi usingizi uliponibeba pia. Nimekuja kuamka ilikuwa ni mida fulani hivi baadaye, ikionekana ni masaa machache yamepita. Nami sasa nikatazama pembeni na kukuta bado Beth akiwa amesinzia kando yangu. Tukua tumevuruga tu kitanda vibaya tu. Hivyo nikajitoa taratibu pembeni yake na kuvuta simu yangu kutazama muda. Ilikuwa ni saa 10 kuelekea 11 sasa. Hapo nikihisi masaa mawili ya kusinzia yalipita. Kiuchovu cha mbali kilikuwepo kunitaka niendelee tu kulala. Lakini nilihitaji kurudi hospitalini tena. Nilitaka tu kuondoka kwenye haya mazingira sasa baada ya kumalizana na ajenda zenye kutatiza za huyu mwanamke. Na nilitaka kwenda kumuona Elisiana wangu tena pia. Bastola bado ilikuwa upande wa pembeni zaidi kitandani. Nami sasa nikaitoa na kuipeleka kwenye drawer la kabati. Nisijue ikiwa ndio humo aliifichia. Angekuta tu baadaye. Kwa hiyo nikaenda zangu kuoga kwanza,
kisha nikarudi chumbani na kuvaa nguo zingine safi, tayari kutoka ili sasa nirejea hospitali. Najua angeshangaa pindi ambapo angeamka na kukuta nimeondoka. Hivyo nikamwachia ujumbe mfupi kama kumuomba ruhusa, yaani nikionyesha nilihitaji kurudi kusaidia wagonjwa na asikwazike kwa hilo, maana ni jambo nililolipenda kufanya. Hiyo ilikuwa ni sandakarawe endapo angefikiria hata kuniambia nirudi tena. Si unajua labda ingesaidia niache tu. Hivyo nikatoka na bado nafikiri sasa ni sisi tu ndio tuliokuepo hapa. Sasa huyu mjomba Fala huyu pamoja na Tamia wake hawakuepo. Nadhani labda wakiwa tu kwenye mambo yao huko nje. Na hata Fodia na Bavin kutokuepo ilionyesha wanaendelea na mambo ya kikazi kama si mengine huko nje. Kwa hiyo nikamwaga vizuri Ria baada ya kwenda kumuona na kumwambia kwamba ahakikishe Betha anakula chakula kizuri akishaamka. Na mwanamke huyo akanikubalia kwa heshima. Kwa hiyo mimi nikaelekea nje na kumuita Batundui. Upesi akaleta gari na safari kuelekea hospitali ikaanza. Sasa tukiwa sasa ndio tumeliacha jimbo hilo dogo ndani ya Elgon View, Batundui akanisemesha kuuliza ikiwa mambo yalikuwa safi kwa madam. Yaani kama kila kitu kilikuwa sawa kutokana na jinsi alivyoniita ghafla. Lakini sikumjibu chochote. Nibaki nikimtazama tu kutokea nyuma ya gari, nikiwa nawaza zaidi kuhusu yeye wakati huu na sio Betha tena. Aliona nilipokaushia swali lake labda ilimaanisha kuna kitu kimeniudhi, hivyo akaamua kutulia tu na kuendelea kuendesha. Sasa tulipokuwa kwenye barabara pana zaidi kuelekea huko, yenye kukatizwa na nyingine ya barabara kwa juu kama tu zile za kule Dake Mara zile, si unazipata Kwa hiyo sasa nikamwambia egeshe gari sehemu fulani hivi ya pembeni mara moja. Batundui sasa hakuelewa kwa nini nimemwambia hivyo, lakini akatii. Akilisogeza gari hadi kwenye barabara pembeni iliyokuwa wazi, watu kadhaa wakipita huku na kule, na hapo sasa hakukuwa na majengo bali miti, maua iliyopangiliwa kwa umaridadi. Akawa sasa ananiangalia kupitia kioo cha juu kama kusubiri nimsemeshe. Nami nikasema shuka. Sikusubiria nipatie jibu. Na mimi mwenyewe nikafungua mlango nikitoka na kusimama hapo nje ya gari. Akanifuata pia, akishuka na kuja karibu yangu kwa upande huu wa pili niliokuwa. Yaani si kwa kutazama ule ambao barabara yenye kelele za magari na nini ulikuwa. Kwa jamaa akauliza kwamba vipi saa, mbona tusimame hapa kuna kitu unahitaji? Sasa nikana muangalia tu kwa njia makini, nami nikasema kwamba nahitaji tuongee. Basi yeye akaonyesha utulivu, akasema kwamba kuhusu jana ni kuhusu jana ulipokuja ofisini kwangu. Kwanza saa mimi nahitaji ujue ile haikuwa kwa kusudi mbaya. Mimi nilikuwa napita tu na sikuona lolote. I say, sikiliza. Ilikuwa ni kwa kusudi gani? Ulifungua na mlango. Najua ulielewa kilichokuwa kiendelea. Na nilipokuona ukanionyesha ishara kwamba hutasema. Huwezi kuniambia ulikuwa unapita tu na ukuona lolote. Bosi, samahani sana, mimi sikufanya vyema. Haitajirudia. No. Nataka uniambie intent yako bado. Sawa Yaani naona kabisa kwamba kuna kitu kipo ni kama in play hapa. Kuna kitu ni kama unachotaka kutoka kwangu, si ndio? No, so hivi. Ebu acha, ona. Tuweke issue ya bosi pembeni, sawa? Sijui madam, sijui na nini. Weka pembeni. Naomba ongea na mimi kama mwanamume mwenzako bado, sawa? Naomba uwe mkweli. Zungumza. Nini maana ya ulichokifanya jana? Nikamuuliza kiutulivu tu, akabaki kutazama pembeni kama vile bado anajishauri. Yaani kwa nini unatenda hivi? Kuanzia kwa Kadra mpaka sasa hivi kwa Elisiana kunifichia. Ni wazi kuna jambo unahitaji kutoka kwangu. Zungumza. Nilimwambia tu hivyo. Mi sioni afaa uchukulie this kwa jinsi hiyo. Ni kwamba tu nimefanya hivyo kwa kutaka geni kutoka kwako. Mi nimefanya hivyo kama uonyesho wa undugu tu saa. JC, yani niite JC natosha. Okay. Sawa, nimekuelewa. Lakini nafikiri niko sahihi kuhisi kuna kitu unataka kutoka kwangu. Namaanisha labda unahitaji nikusaidie kama ambavyo unanisaidia mimi. Sikia, nilipokuja huku sikudhani kama ningeona yote katikati ya watu wake Betha ambaye angenitendea bila unafiki na kwa staa kama wewe. Licha ya position niliopo, yani unaonesha ile uwana
na nilianza kuona tungeweza kwenda sawa, lakini sasa hivi nikiona kama unapinda tena kaka, nakosa amani. I mean, natakiwa kuwa mtu wa kukosa amani kwa sababu unaelewa jinsi maisha yangu yalivyo, lakini kwako wewe angalau nimehisi hali ni shwari batu. Ndio maana nataka kujua ambacho kinakupa yani, ama kinachokutatiza rafiki yangu. Basi mimi nikatia ushawishi zaidi msikilizaji. Akatazama juu na kupuliza pumzi ndefu kwa mdomo wake, kisha akaniangalia na kusema ya kwamba JC, ni sahihi kusema nina tatizo. Basi mimi nikaegemea gari na kuendelea kumtazama, kumuonyesha umakini wangu ameuteka zaidi. JC, first nikuombe samahani kuja vile jana. Sikutambua mapema ulikuwa na mtu kwa ofisi. Vako hizo hazikufaa. Regardless, usijali. Mimi yani JC, mimi nitaka tu kuja kuongea nawe kuhusu kitu hii, lakini ndio change mind. Nikaona ni kama ningekuchanganya tu. Kitu gani? Wewe niambie, hamna shida. Okay, unafahamu kwamba for sometimes nilifanya Mr. Celestini kazi kama bodyguard, lakini baada ya pale niliondolewa, kisha miaka 3 tena nikarudishwa. Sasa nilipotoka nilikwenda na kuanza life nyingine hadi sasa niliporudishwa kiulazima tena na madamu. Hivi sasa nilikutana na mwanamke mmoja hivi, tukapendana na nikamwoa pia. Kwa hiyo umeoa? Ila sio kwamba ilikuwa ni kwa kanisa au public, ilikuwa tu ni ndoa simple tu, yani isiyohitaji mambo mengi. Kwa kweli umenishangaza. Kwa juzi tu hapo tulivyoongea nilidhani niko na playboy mbobevu na mashuga mami, kumbe una mke. Kwa hiyo mnapendana sana? Hiyo ilikuwa ni swaga tu JC. Wewe tu kutengeneza zoea tu na wewe, haikumaanisha chochote. Okay sawa, kwa hiyo tatizo linakuja wapi sasa? Na umesema kwamba Betha amekuforce rudi kazini huku, yani ni kwa nini? Sababu iliyofanya niondolewe ilikuwa ni baada ya baba yake kufariki, na ni Sebastian ndiye aliyefanya hivyo, lakini sasa madam alipokuja juu yake alitaka uda baba yake rudi kwa mambo mbalimbali. Sasa vilivyobadili yani virudi kuwa vile vile tena, ili apangilie kwa njia yake nyingine bora. Sasa yeye hakutaka kufanywa maamuzi na anko wake, na mimi sasa ndio nikawa sema mambo hayo pia. Na mwanzo nilikuwa kati ya bodyguard wa baba yake, lakini sasa aliponirejesha akafanya nilinde tu sehemu za mambo yao, mpaka wewe sasa ulipofika ndio akaniweka nisimame juu ya wewe. Na mimi sikuwa na uwezo kukataa kurudi, kwa sababu najua angenifanya nini ikiwa ningekataa. Lakini kujua kwamba tayari nina mke na mtoto, na ili kulinda familia yangu sijasema lolote kuhusu wao. Kwa hiyo inaonekana ni kama hauna familia. Ndio. Kila mlinzi wake au majambazi wake wote hawataki kuwa na familia, yani ndicho unachomaanisha, si ndio? Sio kwa njia hiyo. Mimi nimegundua tu system ya mke wako, madam, ni tofauti na mzee wake. Yeye ni mbaya, yani yeye ni mdedi, na mimi sikutaka ajue nina maisha yao tayari, kwa sababu angeweza kujafanya hata ni yale aliyokufanyia wewe. Jamaa akaniambia hivyo. Sasa mimi nikatazama pembeni kwa kuhisi hasira. JC, mimi silinganisha yangu na yako JC, nasema tu kwamba sijui cha kuexpect kwa system hii mpya kufanywa niwe kama gundi kwako. Yani inakuja na challenge zaidi kwangu, kwa kuwa hata nami najua nitachunguzwa tu kuona kama napinda njia, na yunyepesi kabisa kwenda kinyume naye. Kwa hiyo nataka kusema kwamba unachoogopa ni Betha kujua kuhusu familia yako na kuisambaratisha, si ndio? Yani sielewi, yani kwa nini afanye hivyo? Kwa sababu yani hukumwambia au? Hapana, hiyo sio hofu yangu. Yani kwa ficha wamefichwa vyema. Mimi nachoazia tu ni hali ya mke wangu kwa sasa. Amefanyaje? Ni mjamzito. Alijibu hivyo. Sasa mimi nikabaki kumtazama kwa utulivu makini. Afu ni miezi 8 tu. Unajua sijawa na uwasiliano naye kwa miezi kadhaa sasa, kwa sababu ya hii system ya madam. Yani sitaweza hata tuma ujumbe wala kupiga simu kwa yeyote wa huko aliko yeye, na ana tatizo la damu.
alipozaa mwana wetu mara ya kwanza ilikuwa ni rahisi sana kwa kuwa niliweza kuwepo kando yake kumpa msaada, lakini sasa nahofia ni kama itakuwa ngumu zaidi kwa kuwa niko mbali na miezi imepita nikiwa huku, siwezi. Wait, umesema kuna ndugu zenu wengine huko, si ndio? Yeah. Sasa si wanaweza wakamsaidia? Wanajua au hawajui kuhusu aina ya kazi unaofanya? Wao wanajua, lakini sio ndugu wanaweza kumfikia mke wangu. Unajua tatizo JC ni kwamba mke wangu ni mhamiaji haramu. Msikilizaji, nibaki kumtazama tu kwa makini kiasi. Kwa hiyo hana kibali cha kuishi huku, si ndio? Ndio. Okay, mlikutana wapi? Nilikutana naye huko mara kwetu, kijiji fulani hivi ambako nilienda na rafiki kutembelea bibi yake aliyeumwa. Sasa nikamuona, sasa alinivutia upesi sana nami sasa nikamchukua, lakini sasa alieleza mapema hali yake, aliogopa kuja na mijijini. Sasa na wakati huo sasa haikuwa na shida sana, sema tu alisisitiza tu kukaa huko ili kwa salama. Kwa hiyo alikuwa anaishi kwa kujificha? Ndio. Ni mtu wa Eritrea, yeye na mdogo wake. Sasa alifikaje Kenya kutoka Eritrea mpaka huko Marako huko? Unajua nini? Haijalishi tena kwa hilo. Hapa unachosema ni kwamba amekaa miaka michache huku bila kugundulika na mkazaa mtoto. Ana ujauzito mwingine sasa, karibu kujifungua. Na kwa sababu umelazimishwa kuja kwa bodyguard wangu, huwezi kwenda kumuona wala hata kutuma pesa za kumsaidia, si ndio? Nikamuuliza hivyo kimkazo. Akaangalia chini kwa huzuni kiasi. Na akiwa mhamiaji mwenye tatizo la damu, anaogopa hata kwenda hospitali. Kwamba alijifungulia wapi mtoto wenu wa kwanza? Ilikuwa tu ni nyumbani. Niliweza kufix mpango kupeleka niliweza kufixiate mpango kupeleka kwa daktari na nesi kwa kulipa. Sasa wakasaidia kwa wakati huo na akaleta mtoto salama, ila kwa sasa Batundui, mnisikilize sawa. Unavyofanya sio sahihi. Unaweza kusababisha hatari kubwa kwa mke wako. Umesema mpaka na tatizo la damu na ana ujauzito, yuko maporini huko bila msaada. Kweli? Kweli kabisa. Unafikiri itakuwaje kwake? Kwake, kwa mtoto wenu wa kwanza? I can't believe this. Kaka, hata sielewi ungeweza vipi kuwa selfish namna hiyo. Selfish? Jesi, mimi sio selfish. Ikiwa tu ningeruhusu watu wanifuatilia na kujua activity zangu kwa hiyo miaka niliyotoka, wangeweza dhuru hata familia niliyojenga. Unajua mimi nikubali tu kuja tena ili wabaki salama. Kwa faida gani sasa Batu? Wabaki salama ili waje kuumia. At the end of the day, utakuwa kama umemuua mkeo na watoto wako wewe mwenyewe. Nilimwambia hivyo kweli. Basi Batundui akanigeukia upesi na kuishika kola ya shati langu kwa nguvu, akinitazama kwa hasira sana. Nami nikasa namwangalia kwa njia tulivu tu, nikielewa namna gani alikuwa akihisi mkazo mzito. Akawa kama amerudiwa na utambuzi sijui, naye sasa akaniachia na kuangalia pembeni, akifumba macho yake na kupiga gari kidogo kwa ngumi. Alikuwa anaumia kwa sababu hakujua angefanya nini. Asa mimi nikarekebisha shati langu na kumwambia kwamba sijui namna gani ulihisi ningeweza kukusaidia, lakini wakati unajua kabisa kwamba kilichokufunga mimi kimenifunga mara 3 zaidi. Na wewe umo kwenye hilo pia. Anyway, huwezi hata kutoa kisingizio cha kuumwa, labda utoke kidogo, uende uko ufanye mchakato haraka ili. Nimekuambia system ya sasa hairuhusu JC. Hata ikiwa nikiumwa kweli, kuondoka itawezekana. Ina maana kusema kwamba una familia, labda mama yako unahitaji kumtumia hela, labda Beth atafanya nini? Familia yangu ya koo inajulikana, sio ya mke wangu. Sisi wote tuna kiwango cha transfer zinazopelekwa kwa wapendwa wetu tulioweka map. JC, yote ni ngumu sana nikwambia, ni ukanielewa. Unajua mimi nilipoacha huko, mimi nilitumia pesa zote nilizokuwa nazo, sasa nikaacha mikononi mwake. Lakini sasa najua zimekwisha, naelewa zimekwisha. Sijui anaendelea vipi, sijui anakula vipi. Sijui kama bado anazo dawa. Ninawaza sana juu yake wakati huu, hasa kwa sababu najua umefika muda wake wa kuweza kuzaa na bado hata sijaweza kupata njia kutoka hapa. Batundui alielezea kwa hisia sana.
Kwa hiyo unajua msikilizaji, nikaelewa kwamba kuna mambo mengi kuhusu jambo hili yaliyofanya nihisi kumkasirisha, ingawa naelewa hayakuwa makosa yake. Nami nikatazama tu pembeni na kutikisa kichwa kwa kusikitika. Unajua Jesse, yani sijui kama haiwezekana yani, lakini mimi nitaka kuja kwako tu. Naona tu madamu anakufeva mara kwa mara, labda ungeweza kusema kitu kwake ili sasa nitoke hata kwa muda mfupi na kurejea tena. Alisema hivyo, nikamwangalia machoni kiumakini sana. Yani si lazima kuhusisha mengi, ila ikitoka kwako labda anaweza akakubali na kunipa ruhusa. Haitawezekana Batundui. Nilimwambia hivyo kwa kumkatisha, akabaki kunitazama tu. Natamani kufanya hata hivyo Batundui, lakini sioni hiyo ikiishia pazuri Batu. Naona kama itamwashia Betha taa ambayo anaweza kuipasua haraka na kukuletea giza baya sana kuliko unalofia. Kwa hiyo sitamani kabisa kuona hilo. Nilimwambia hivyo kwa upole sana. Akatazama pembeni kwa kufadhaika sana. Nami sasa nikatikisa tu kichwa kwa kuhuzunika juu ya hali yake. Anyway, washa gari tuondoke. Basi nilimwambia hivyo. Aliponitazama tena, mimi tayari nilikuwa nimeshafungua mlango na kuingia garini. Nikiwa sasa nimemwekea kituo kinamna hiyo kwa mazungumzo yetu hayo yaliyonifunulia mengi zaidi kumhusu sasa. Lakini kwa kukosa namna kumsaidia, nibidi tu kulisongesha tu hili igizo la maisha yetu kwa jinsi lilivyotakiwa. Na sijui tu hata angefanya, yani sijui hata angefanyaje juu ya huyo mke wake. Hapo ndo nilianza kuona kumbe na yeye alikuwa na moyo wenye kujali na kujiingiza upya kwenye hizi biashara za Betha kungemgharimu jambo muhimu zaidi kwenye maisha yake, ingawa mwanzo alidhani alifanikiwa kulilinda. Kwa hiyo akaingia tu kwenye usukani na kuwasha gari na safari kuielekea hospitali ikaendelea. Kwa hiyo tumekuja kufika hospitali ikiwa sasa imeingia saa 12 jioni. Na ndio nikawa sasa nimepigiwa simu naye Betha. Akauliza nini maana ya kumwacha peke yake wakati alihitaji tutumie muda zaidi pamoja. Nami sasa kwa upole nikamuelezea tu kile nilichokuwa nimesema kwenye ujumbe mfupi niliomwachia. Alionekana ukereka upesi na kusema kwamba nina ruhusa kukaa huku hospitali mpaka usiku wa mapema. Na Batundui angetakiwa kunirudisha tena isifike saa 4. Da. Hakutaka maelezo. Inaonekana hii ya kuniganda sana sasa ingekuwa ni kitu wa mazoea kwake. Maana mwanzoni hakuwa hivi. Na ili sasa kusawazisha hali ningetakiwa nitii. Nikamwambia basi haina shida. Lakini hii ya kuvuruga taratibu za hospitali haikuwa nzuri kabisa. Na mimi nisingejisikia vizuri kuacha kusaidia wagonjwa walionihitaji. Akasema yeye hajali. Anataka nirudi leo. Kwa sababu hata kama nikiendelea kukaa huku hao wagonjwa hawezi kuisha. Akaniambia kwamba angeongea na chief pia ili aelewe nikiwa sipo. Ninakuwa na yeye madam. Na kwa muda wote anaotaka basi mimi natakiwa nipewe nafasi. Na mimi nikasema sawa, ikifika saa 3 ningegeuza hivyo asijali. Nendo akakata simu alipoonekana kuridhika. Msikilizaji, hao maongezi yalisikika vyema kwa Batundui. Kwa upande wangu, lakini kwanza hakutoa kauli yoyote na kubaki kimya tu. Hasa kutokana na hali fulani tata baina yetu kutuingia baada ya yale maongezi yangu pamoja naye muda mfupi nyuma. Kwa hiyo nikamsemesha tu kumwambia kwamba ningeenda kumuona Amira kwanza na kisha kuendelea na kazi zilizokuwepo mpaka by saa 3 na ndo tungerudi kule tena. Kwa hiyo akaonyesha uelewa. Naye akasema kwamba angependa kwenda kumsalimia Amira na mama yake pia. Hivyo tukaongozana pamoja hadi kufikia chumba maalum alicholazwa mtoto kule juu gorofani. Sasa mimi nilikuwa na hamu kubwa sana kumuona Lisiana. Tokea asubuhi nilipomwacha akiwa bado amelala, sijui alikuwa na hali gani kwa sasa. Kiujumla yani ningehitaji pia kujua ikiwa ndugu zake wa ukoo walisikia kuhusu aliyompata binti yake. Na ikiwa hata waliruhusiwa kuja kumuona. Si unajua tena na yeye alikuwa mfungwa kama mimi Kwa hiyo tumefikia mlango wa chumba hicho, nami sasa nikafungua na kuingia. Batundui sasa akiwa nyuma yangu na nikiwa sasa naanza kuelekea upande wa ndani zaidi. Mlinzi wake Lisiana akawa amekuja mbele yangu. Ilikuwa ni kuona nani kaingia. Na huyu jamaa alikuwa makini kweli kweli. Yaani alilinda akiwa ndani, sio nje ya chumba. Yaani alilinda akiwa ndani. Na baada ya kuona ni mimi akanisalimu kiheshima sana na kusogea pembeni. Ndipo nikaa sasa nimemuona Lisiana pia. Mwanamke mwenye kufanya moyo wangu uhisi amani sana kwa kipindi hiki. Alikuwa amekaa kwenye masofa kule pamoja na muuguzi maalumu wa chumba hicho. Mwanamke mtu mzima tu na walionekana kupiga story kwa utulivu.
Sasa Elisiana alikuwa amebadili muonekano pia, akivaa tu kigauni chepesi chenye maua yenye rangi mbalimbali na nywele zake za kusukwa rasta akizibana kwa fundo nyuma ya kichwa. Wakawa sasa wameniona pia. Muuguzi huyo akinisalimu kwa kuita jina langu kwa shauku, maana alinijua. Na Elisiana akasimama kabisa. Sasa mimi nikatulia tu hapo kati pamoja na Batundui, nikiitikia salamu ya muuguzi huyo na kumtazama Elisiana ambaye aliniangalia kwa sura tulivu. Nami sasa nikamsalimia pia. Akaitikia vizuri tu. Kisha muuguzi huyo akaashiria kuanza kuja upande wetu, huku sasa akiniambia mambo fulani hivi kuhusiana na kijana mdogo aliyehitaji kufanyiwa upasuaji wa mguu baada ya kupata ajali mida fulani ambayo mimi niliondoka hospitali. So baada ya kuambiwa hivyo kwamba nilitafutwa bila kupatikana, ndio akawa sasa amesaidiwa na madokta wengine ambao walichukua kazi hiyo kama ziada. Kwa hiyo kimasiara tu akawa ananiambia kwamba nilitakiwa kuenda kuonana na Chief Rose ili nijielezee. Hali nzuri ya utani ikiwa sasa imeingizwa hapo, Elisiana naye pia akaanza kutusogelea, na nilipokuwa sasa namjibu muuguzi huyo ndio nikauliza na hali yake Amira. Binti bado alitulia tu pale kitandani. Muuguzi ndio akajibu kwamba bado mtoto aliendelea na hali yake tulivu. Hakukuwa na mshtuko yoyote, na akanisii nimshawishi Elisiana aende nyumbani apumzike angalau, maana hakutaka kabisa kuondoka hapo kwa kofia kuna jambo lingeenda vibaya bila uwepo wake karibu na binti yake. Kwa hiyo nilimwangalia Elisiana na kuona namna ambavyo alinitazama kwa macho yaliyobeba maana nzito ya kihisia. Bila shaka alikuwa amefurahia kuniona, lakini kulionyesha hilo hapo haisingekuwa rahisi. Sasa mhudumu akamwambia Elisiana ya kwamba okay Madam Elisiana, wacha mimi niingie kwa duty. Nitakuja kuendeleza gospel tena nikipata muda kidogo. Basi muuguzi alisema hivyo. Elisiana akatabasamu kwa mbali na kutikisa kichwa kukubali. Naye muuguzi akatupita kusasa akinipungia vidole kuaga. Alipotoka kabisa nikamtazama Elisiana tena kukuta ananiangalia vile vile. Yaani kama kusubiri niseme jambo fulani. Nami nikakosa cha kusema na nikamtazama Batundui pembeni yangu. Batundui akamwambia Elisiana kwamba madam, sikupata chance kusema pole kwa kilichompata Ami. Elisiana alimkatisha akasema kwamba hapana shida Batundui, hata usijali. Basi Batundui akatikisa kichwa kuonyesha kwamba uelewa na kusema kwamba pole tena Amira atapona tu. Elisiana akatikisa kichwa kukubali hilo, huku sasa akiangalia chini na kusema kwamba asante. Nikamtazama Batundui, yeye akiniangalia kama kuona nilitoa maana fulani, kisha akasema kwamba kuna kitu wahitaji labda tukufuatie, labda maji or something kule nje. Elisiana akatuangalia akivuta fikra kwanza, kisha akasema kwamba ya maji ndio. Okay. Oi, let's go. Twende basi tufuatie madam maji. Batundui akamwambia mlinzi wake Elisiana. Sasa mlinzi huyo akaonekana akiweka sura udadisi, ile kwamba maji tu ya kunywa yafuatwe na watu wawili. Hakuelewa. Naye Batundui akasisitiza alichomwambia kwa kumsogelea na kumshika begani kirafiki, akianza kumuongoza kutoka hadi nje ya chumba hicho kama anamsukuma hivi. Asa mwamba alikuwa mwana sana, basi tu. Yaani hapo alifanya hivyo ili sasa kuniachia uwanja wa kimakusudi tu yani. Kwa hiyo nikamwangalia tena Elisiana machoni, sasa akiwa ananitazama kwa subira iliyojaa hisia. Nami nikamshusha kidogo na kusema kwamba umependeza. Akanishusha pia na kunipandisha kwa ile njia iliyoonyesha hisia sana, kama vile anataka kulia yani. Na hapo sasa akanifuata pesa akanikumbatia. Nami nikarudisha kumbato lake pia. Basi tukatazamana machoni kwa hisia nyingi sana. Akanishika uso, sasa mimi nimemkumbatia tu. Basi akanichumu pale na mimi nikamchumu hivyo. Yaani raha tu basi. Sasa akajitoa kwenye kinywa changu na kuangalia mlangoni. Yaani usalama yani. Nami sasa nikashika shavu na kumwambia kwamba relax. Kisha yeye akasema kwamba Jaden, Elisiana, nimekumisi ujue. Nami pia nimekumisi. Ulienda wapi kwani? Akauliza hivyo. Sasa mimi nikatazama tu chini kwa huzuni kiasi. Akauliza kwamba vipi, kuna tatizo? Basi yeye nilimkatisha maneno yake kwa kuanza kumchumu tena. Basi kitendo chetu hicho bwana kilichukua kama dakika kadhaa. Lakini sasa nikielewa ugumu wa hilo kufanywa sasa, nikaacha yani nikamstopisha na kisha nikasema kwamba natakiwa kuondoka. Nilimwambia hivyo kwa sasa nikiacha kumchumu. Akaguna tu kwa njia fulani hivi ya kunungunika na kuuliza kwamba kwa nini? Basi nikamchumu tena kwenye kidevu kake na nikamwambia kwamba kuna kazi huko sasa hivi nahitajika kwenda kuifanya.
Basi alibaki tu kunitazama, kuniangalia. Nikamwambia kwamba hatuwezi pia kupeana love hapa, kwa hiyo tunatakiwa kuwa salama zaidi. Binti akasisitiza akasema, lakini mimi nimekukosa sana Jayden. Akansisitiza kwa deko na kuvuta nguo yangu kwa chini, yani kwamba kanimisi. Alipenda tu kufanya ni huo ukorofi tu. Nikamwambia kwamba usijali, nitajitahidi sana kwako, nisikuache vibaya kwa muda mrefu. Binti akauliza promise. Nikasema across my die and hope to heart. Nikamwakishia hivyo kwa utani kidogo. Basi akatabasamu na akauliza kwamba madam. Nikabaki kumtazama tu kwa utulivu. Ulienda kumwona madam leo? Akauliza tena. Sasa mimi nikawa nataka kumjibu kuwa ndio, nilienda kumuona na ningetakiwa nirudi kwake tena kwa sababu alilazimu sana nifanye hivyo. Pale Elisiana aliponiachia ghafla na kurudi nyuma kidogo, jibu nililotaka kutoa likapotelea mbali, nikiwa nimeelewa haraka kilichosababisha hilo. Na ilikuwa ni mlango wa chumba hicho kufunguliwa kuruhusu mtu fulani kuingia. Si ndio ile kutazama hapo Nilimuona aliyefika ni mjomba Sebastian mwenyewe. Sebastian ndo alikuwa amemaliza kufunga mlango wa chumba hiki, huku sasa akitutazama mimi na Elisiana kwa namna makini. Kisha akaanza kutukaribia kwa mwendo wa taratibu na kujiamini. Alikuwa amevalia shati rasmi jeupe na kuchomekea kwenye suruali jeans nyeusi, kiatu rasmi pia cheusi, huku sasa mkononi akishikilia kibunda cha funguo chache tu alizotikisa vidoleni. Haikuwa wazi ikiwa aliweza kuona ukaribu ambao mimi na Elisiana tulikuwa tumeweka hapo sekunde kadhaa nyuma, lakini mwanamke huyu hakumtazama kwa hofu wala wasiwasi, bali kiujasiri. Na mimi vile vile nikawa sasa namwangalia kwa umakini. Basi akafika karibu na sisi na kutulia, akinipa mimi utizami fulani hivi wa kushusha hadhi yani. Kisha akamtazama Elisiana pia. Baada ya kumtazama akamwambia kwamba niambie hali ya Mira iko vipi kwa sasa. Yani hiyo ndio ilikuwa salamu. Elisiana akashusha macho yake na kubaki kimya tu, akionekana kuudhika. Ikawa wazi kwamba Seba hakuwa ametuona. Na baada ya kutokupewa jibu kwa swali lake akauliza kwamba nini hiki? Ina maana yani hakuna mtu anayeweza kunijibu swali hilo simple. Nadhani unaweza kuongea na daktari wake hata kufafanulia vizuri. Yani hivyo ni nini yani? Kwamba Elisiana hawezi kunijibu au ndo hataki kunisemesha? Akauliza hivyo kwa mkazo. Sasa Elisiana akageuka na kuashiria kutaka kuelekea kule masofani, lakini Seba akamshika mkono kumzuia. Mwanamke huyo akamtazama kwa hisia kali sana. Seba akasema kwamba Amira ni mtoto wangu pia, usisahau mimi ni nani. Na basi nikamkatisha nikasema, Seba, hivi na matatizo gani? Yaani hivi unashindwaje hata kuwa mwelewa kidogo wa hii situation? Lazima kila kitu kwako kiwe kuhusu tu ni kama ni superiority tu, si ndio? Basi akamwachia Elisiana ambaye bado alimtazama kwa hisia kali, na akaniuliza kwamba unamaanisha nini? Nikatazama pembeni na kutikisa kichwa kwa kukerwa sana. Eti hakuelewa. Akasema kwamba huyu ni mwanamke wangu, yule ni mtoto wangu. Wewe ni nani wa kunifundisha jinsi ya kuihandle familia yangu? Mimi sikufundishi chochote, sawa? Hilo ni jambo la kutumia common sense. Imagine kama ingekuwa ni Elisiana ndiye aliyempiga mtoto wenu kwa risasi. Ungehisi vipi? Nikamuuliza hivyo. Akamtazama Elisiana kiumakini, ambaye sasa akaacha kumwangalia, sasa akionekana kuzizuia hisia zake. Kisha akamwambia kwamba kumbe ndio unachotaka Elisia, unataka apology? Elisiana akabakia kimya, huku sasa mimi nikimtazama mwanamume huyu kwa makini sana. Hata kama unataka apology, wewe pia wajua haitasaidia lolote. Kilichotokea kimetokea, na tena umelipa kisasi kwa kunifanyia disgrace siku ya jana. Sivyo? Kanipiga na kunaibisha mbele ya wote. Mimi Sebastian nikakuangalia wewe mke wangu kutokea chini. Wonderful job. Na najua utakuwa tu ulijisikia vizuri sana kuninyoshia gani, si ndio? Ulitaka ku make it jicho kwa jicho, si ndio? Jamaa aliongea kwa kejeli. Sasa nikamwangalia Elisiana na kuona akikunja ngumi kwa chini. Alikuwa na hasira sana bado.
Aise, hizi dharau zilikithiri. Anyway, nafikiri hiyo ilitosha mami. Sioni ulazima kutoa apology wakati ilikuwa ni makosa yako na ya huyu. Hadi sasa hivi Amira kulala hapo ni makosa yenu. Hivyo ni wewe ndio unatakiwa ku apologize kwa kufanyia mimi vile jana. Seba alimwambia hivyo. Alikuwa na kiburi sana. Nikiona wazi kwamba Elysiana alizidi kuchukizwa naye, nami nikamwambia Seba ya kwamba mwache. Yeye hajasema anataka chochote, ila ni wazi anataka umwache atulie. Umemuumiza sana, na bado roho yako ya binafsi inakupofusha kutokuona jinsi gani hili lingekuwa jambo baya zaidi ambalo umewahi kufanya. Ikiwa Amira angekufa, ungekuwa umeua damu yako mwenyewe. Nilimwambia hivyo. Basi Seba akanikazia jicho kwa kuonekana amekerwa sana. Kisha akashtua kicheko hafifu kama kuonyesha dharau na kunipita. Akinipamia kidogo na kuelekea pale ambapo Amira alilazwa. Sijui kama maneno yangu yalimchoma wala nini, lakini nilimwambia ukweli ambao hata yeye mwenyewe asingeweza kupinga. Tukawa sasa tukimwangalia alipomfikia binti na kuanza kumpeti kichwani, akimwongelesha maneno mazuri eti kwamba baba alimpenda sana na angehakikisha anatoka akiwa mzima na kumpatia kila kitu alichotaka. Nami sasa nikatazamana na Elysiana kwa njia iliyoonyesha ukakasi kuelekea jambo hili. Ni hapo sasa ndio mlango ukao umefunguliwa tena na mlinzi wake Elysiana pamoja na Batundui kuingia. Sasa naye Elysiana akapatiwa maji aliyofuatiwa na kisha tu kuelekea kwa kule mbele zaidi na kukaa. Asitaki hata kujishughulisha tena nasi wanaume kwa upande huo. Hasa mimi nikageuka pia na kuanza kuondoka, nikiwa sasa nashukuru kimoyomoyo kwamba Seba hakuwa ameona kilichotokea baina yangu na mke wake. La sivyo, ni maigizo mengine yenye kuvuruga ndio yangeanza kuonyeshwa wakati uliokuwa tunatafuta kitulizo. Sasa baada ya kuacha humo, nilielekea moja kwa moja ofisini kwangu kuvaa koti na kisha kwenda kwa muuguzi mkuu wa kitengo chetu. Hapo sasa nilimkuta Leticia pia, ambaye ingawa nilipoanza kuongea na mwenzake yeye alikuwa akinitazama sana kwa jicho la wizi, na pindi ambayo ningefanya umakusudi wa kumwangalia angeacha kabisa kutazama upande wangu kwa njia fulani hivi ya kunikwepa. Hapo sasa ilieleweka kwamba alijua nimejua, huenda Betha tayari alimwambia aache kazi aliyopewa, lakini kwa kiwango fulani nilihisi kwa Leticia hiyo haikuwa kazi tu. Mwanamke huyo alikuwa amevutiwa na mimi kweli. Hilo nilielewa. Lakini sasa baada ya kutambua alikuwa sehemu ya mchezo wake Betha, yaani hata ile hali ya star niliyokuwa nayo kumwelekea ilizima kabisa. Itikio lake la sasa lilikuwa ni la aibu na hatia zaidi. Maana sikumsemesha hata kidogo nilipomaliza kupewa taarifa zilizohitaji kuhusiana na kazi na kazi za kitengo chetu. Nami sasa nikaondoka hapo nikiwa tu nahitajika kwenda kuangalia mahitaji maalum ya wagonjwa au wateja ambao walilazwa na kuhitaji ustawi mzuri zaidi kiafya. Masaa ili kupita, nami sasa nikatoka kwenye mizunguko hiyo na kwenda kula kidogo. Maana njaa ilinikaba haswa kwa sasa, huku sasa nikiwa najua ningetakiwa kurudi kwa Betha. Sasa nikatumia muda niliokuwa nao vizuri. Wagonjwa nikiwa sasa nimeshughulika nao, madokta wenza nikiwa sasa nimeonana nao pia kujua taratibu zingine, na Dr. Christopher akinifuata pia kuniambia kile alichoagizwa na madam. Ni huyu zaidi ndiye aliyekuwa ameshikwa na Betha. Yaani alijitahidi kufanya kila kitu ili kumfurahisha. Na kwa swala la mimi kutakiwa kuondoka, akaniambia nisikawie ili niende kupata muda wa kuburudika na mke wangu. Haya, hilo sasa likiwa limewekwa mahali pake, ikawa ni kwenda ofisini kwangu kwanza na kuweka mambo sawa. Vitu nilivyohitaji kubeba nikaweka kwenye kibegi changu. Ilikuwa imeshaingia saa 3. Sehemu za mbali jijini zilionekana vyema kupitia vioo vipana vya madirisha, majengo na magari, na kwa muda mfupi ikawa sasa kama nimezubaa nikimtazama, yani ni kama nikitazama tu huko. Lakini sasa sio fikra zangu zilizokuwa zimekazia mambo hayo, bali ni yale yaliyozisonga kichwani. Mambo yenye utata niliyopitia kutokea nifike Kenya hayakuonekana kutaka kupunguza kasi, na hasa niliyohitaji kushughulika nayo bado sikuwa nimekaa kuyachanganulia suluhu zilizofaa. Hivyo nikaona ngoja nikae kwanza ili kutafakari kwa ufupi. Ishu yangu na Elysiana ilikuwa imeanza kwa moto wenye kusisimua sana, lakini kwa kutokuweka namna nzuri ya kudhibiti huo moto, ungeweza kuja kutuunguza vibaya sisi wenyewe ikiwa tusingeangalia.
Kwa hiyo nilikuwa nimempa ahadi za kumtuliza kihisia hasa kwa wakati huu. Lakini sasa kupata namna ya kutimiza huku tukiwa sasa tumezungukwa na vikwazo ilikuwa ni ngumu mno. Bado sikujua namna ya kulinda penzi hili jipya dhidi yake Betha. Maana mimi sikutaka aje kumuumiza Luciana kama alivyomuumiza Miriam na wengine. Lakini sikutaka kabisa kumwacha mwanamke huyo. Ningefanya nini sasa ili kutengeneza njia nzuri ya kushiriki naye upendo huku sasa bado nikiwa ndani ya kiganja chake Betha na yeye akiwa kwenye chake Seba? Sasa hilo likiwa lina chekechwa akilini, likaingia lile lililomuhusu Batundui pia. Sijui ni kwa nini tu, lakini eti nikawa nawaza ni jinsi gani ningeweza kumsaidia mwanaume huyo atatue kisa cha mke wake mjamzito kwa mafanikio. Yaani ningetakiwa kulipotezea hilo kabisa, lakini sasa bado nafsi ikawa ikinisumbua, kunisukuma niunde njia ya kutoa huo msaada bila kufanya mwanaume huyo achimbwe vibaya na watu wake Betha. Ingewezekana kufanya mpango wa kutuma madaktari fulani hivi huko wapi huko sijui wakatoe hiyo huduma. Ningefanya mpango. Lakini tatizo kwa hilo, yani tatizo kwenye swala hilo ni kwamba ni Betha. Betha angejua tu na ndio angefuatilia vizuri zaidi. Alikuwa na chawa wengi sana kujumuisha na mifumo yake iliyomzidishia nguvu. Kwa hiyo ningetakiwa kutumia njia fulani kwa akili tu na umakini sana. So nikiwa bado nawaza kwa utulivu, mlango wa ofisi yangu ukagongwa kuonyesha ujio wa mtu. Nami nikasema kwamba karibu. Sasa ulipofunguka na mja kuingia ikawa ni Batundui mwenyewe. Naye akiwa sasa ameshikilia mlango akasema kwamba bosi. Nikaitikia niambie. Batundui akasema time tunatakiwa kurudi kwa mention sasa hivi, you know? Akasema hivyo. Nikabaki kumwangalia tu kwa utulivu kama vile sijaelewa alichosema. Hapo nikiwa bado natafakari kuhusu issue yake kwa makini. Akasema kwamba yani yabaki nusu ya saa tu before 10. Best to hurry kabla madam waja. Nikatikisa kichwa upesi kuonyesha nimeelewa. Kwa hiyo nilikatiza hata sentence yake kwa kutikisa mimi kichwa. Nami nikabeba begi na kunyanyuka. Kisha sasa nikaelekea kwenye mlango na kumpita jamaa bila hata kumsemesha lolote. Tukashuka hadi chini na kwanza nikaelekea kwenye chumba kilichotunza vifaa, madawa na mambo mengi tu ya madaktari. Nikichagua sasa vitu kadhaa na kuviweka kwenye begi langu. Kisha ndo nikajiunga na mwanamume huyo tena na kuelekea kwenye gari. Niliona nisiende kumsumbua Luciana wala nini. Ningekuja kumpanga yeye baada ya kumalizana na hili la Betha kwanza. Hapa tukaondoka kwa sasa nikiwa nimepata wazo kwa msaada wa kumpatia Batundui bila yeye kutambua. Ingebidi kuona endapo kama hilo lingefanikiwa. Sasa dakika kama 30 tu na kitu hivi kupita, nasi tukawa tumefika nyumbani kwa mara nyingine tena. Mwendo wote kutokea hospitali, sikuwa nimesemeshana na Batundui wala hata kumtazama. Nikiwa tu makini na simu yangu kusoma mambo fulani hivi muhimu. Baada ya jamaa kupeleka gari kuegesha, mimi sasa nikatangulia ndani sasa bado nikiwa nimemezwa na yale niliyokuwa nikisoma. Yaani uso ukielekea tu simu kiganjani mpaka nilipokatishiwa umakini wangu na salamu kunielekea. Sasa ilikuwa ni mmoja wa wasaidizi wa hapo, na salamu yake ikafuatiwa na za wengine waliokuwa sasa wamesimama pamoja naye kama kusubiria nifike. Yaani ile karibu, kama ni karibu mume wa madam. Asa mimi nikaitikia tu vyema. Ria akiwa sasa hapo pia na yeye kujumuisha na wote walinamisha nyuso zao, yani kama vile ni kuonyesha heshima ambayo kwangu ilionekana kupitiliza. Utafikiri yani walipewa adhabu ya kusubiria mtu. Kwa hiyo mimi nikasimama kwanza nikiwatazama, nisiweza hata kuuliza kama kila kitu kilikuwa shwari au kama kuna mapya, maana nilipata picha kwamba tendo lao hilo lilikuwa na maana zaidi. Asa nilipokutokea juu ya ngazi nikamwona Betha akiwa anashuka taratibu tu. Huku sasa akivalia nguo maridadi laini. Ilikuwa ni nyekundu kwa rangi aliyoipenda, kasuruali kaskini nini. Yaani ilikuwa ni kama vile amevaa kimtoko. Sasa nyuma yake alifuatiwa na mjomba wake pamoja na Tamia, pamoja na Fodia, pamoja na mwanamke mwingine kijana hivi rika lililokaribiana naye Tamia, akiwa ni mweupe kiasi, mwembamba lakini mwenye kishepu kilichojikata vyema. Kumtazama kwa makini mdada huyo nikaweza kuona ufanano kutoka kwenye sura yake na ya Fodia. Nami sasa nikakisia huenda alikuwa ni binti yake, labda kwa baba mwingine na sio Pavin. Sijui alikuwa wanafanya nini huko juu pamoja, lakini nafikiri wangekuwa kwenye moja ya vyumba vya kupumzikia wakizungumza mambo mawili matatu. Labda pia kujumuisha na issue ya Amira kulazwa. Ndugu zao kadhaa walikuwa wameanza kuja. Kwa hiyo mmoja wa wasaidizi akanisogelea na kuniomba tu kwa ishara kuwa nimpatie begi langu ili sasa nipelekee chumbani labda.
nami nikampatia na kumwambia kwamba asante. Sasa aliporudi nalo nyuma kutokea ni ngazini, Ford akasema kwamba JC, welcome home. Nikatoa tabasamu hafifu. Sasa Seba akasema kwamba na hao manosho wengine wakiingia pale, yani inakuwa ni kujiroga tu, yani hawajui jamaa ni shoga yule. Seba alisema vile. Sasa mdada huyo mgeni akacheka kidogo, sasa akimshika Tamia begani, naye akasema kwamba Jimmy sio top wanko. Seba akasema kwamba wewe ni mwanaume gani anagomea kila mdege useme ni mzima? Sebastian akasema hivyo. Mwanadada akasema kwamba lakini anko. Tamia akakatiza akasema kwamba hapendi tu wanawake waliopinda, ila akiamua anawapiga vizuri sana. Seba akasema mimi bado sidhani. Basi Ford naye akasema kwamba hawezi kwenda na ile mafikirio kwamba ya magai kwenye hizo show wanafanyaga chini chini tu, sio kama kwa wenzetu. Alisema hivyo Ford. Seba akasema kwamba tutaona sasa episode inayofuata. Basi huyo dada huyo mgeni akasema kwamba lazima Jimmy amkoe weti, utanisimulia anko. Huyo dada akasema hivyo sasa akipiga ngumi kiganja, yani ile kwa namna yani kama ile kusisitiza jambo hivi, yani kwamba tutaona. Naona alikuwa akiongelea tamthilia fulani hivyo waliotoka kuangalia. Maongezi hayo yalinoga hasa kwa Sebastian ambaye ni kama yani ni kupenda kuwapa vichwa na dada hao. Na ndio Beth akawa sasa amefika chini na kusimama mbele yangu. Wenzake walivalia kwa njia mapumziko ya nyumbani. Hasa Beth akawa sasa ananitazama kwa namna makini sana. Nami nikamwambia kwamba hey. Akanishusha na kunipandisha tu kama vile ameudhika kwa mbali. Ford akatoa ishara fulani hivi kuelekea wafanyakazi kuwa waondoke. Wao walipoanza kutawanyika akanisemesha kisha huku tu kwamba welcome JC. Vipi za hospitali? Nikamwambia njema tu, sijui nyie. Ford akasema kama utuonavyo. Vipi Alicia mzima? Sijui ni kwa nini aliniuliza hivyo wakati Seba alikuwa ametokea huko hospitalini pia. Lakini nikamwambia kwamba yuko sawa. Basi akasema kwamba ingekuwa vema kuja pamoja naye pia tupo kuku. Yule mdada sasa, yule mgeni akamkatisha Ford kwa kusema kwamba huyo ndio Mr. Son-in-law. Alisema hivyo kwa kumuuliza Tamia. Sasa Tamia akamtikisia kichwa kukubali, huku sasa akikunja midomo yake kiasi. Ford akasema kwamba Tiana manners. Mdada huyo akaonyesha ile namna ya kuogopa lakini kikejeli. Akibaki tu sasa nile kuibana midomo yake na kukodoa macho kidogo. Kisha akasema kwamba sorry, nice to meet you Uncle JC. Eti Uncle JC. Asa nikiwa namtazama kiutulivu tu, Ford akasema kwamba JC, huyu ni Valentiana, ni mwanangu huyu. Basi mimi nikalazimisha tabasamu na kusema kwamba sawa, karibu sana, nimefurahi kukujua pia Valentiana, jina zuri. Basi binti akasema asante. Kakajibu kimadoido tu, huku sasa kakimwegamia Tamia. Akikakata jicho tu na kucheka kidogo kwa pumzi. Basi nikamuuliza Ford kuhusu Bavin, nikiwa sasa nampotezea kabisa huyo mtoto. Na Ford akasema kwamba bado yupo kazini na atachelewa kidogo kufika, lakini atafika tu. Basi mimi nikatikisa kichwa kuelewa. Sasa ni hapa ndio Batundui akawa ameingia ndani hapo. Naye akawasalimu wengine wote kwa heshima na kuitikiwa vizuri tu. Kisha akaelekea huko upande wa jikoni ili labda achukue chakula kidogo. Seba alikuwa akinitazama kiumakini tu, na Ford akaniambia kwamba utakuwa umechoka sana, pole, unahitaji kula si ndio? Nikamwambia asante, lakini nishakula, niko sawa. Asa Betha akaniuliza kwamba umekula wapi? Betha hatimaye akauliza. Tamia akacheka tu kwa sauti ya chini. Ilikuwa ni kama nimetibua eti kusema kwamba nimekula nje. Nami nikamwambia Betha kwamba nilipotoka kwa wagonjwa nilikula kidogo hapo hospitali. Bado najisikia kushiba. Seba akasema kwamba hiyo ni uongo. Wewe sema kama umepata mwanamke huko bwana anakupikia. Seba alisema hivyo. Ford akampa kama ile onyo kwa kuita jina lake Seba. Sasa Tamia na Valentiana wakacheka kidogo kwa pumzi. Sasa Seba akatabasamu kidogo na kusema kwamba natania tu, kijana wetu kanyoka bwana, anamfanya bia na ringa. Aliongea kikejeli. Nami sasa nikamwangalia Betha na kuona jinsi bado ambavyo alikuwa ananitazama kimkazo. Nikamshika ganja chake na kumsogelea karibu zaidi. Kimakusudi tu ile nikapitisha mkono wangu kiunoni kwake na kuanza kulibembeleza tumbo lake hilo ambapo ni kama alikuwa ni kama vile unampa faraja mtu mjamzito. Yeye alikuwa ananitazama tu mdomoni kwa namna yenye nyodo sana.
nami nikamwambia kwamba nimekumisi wife. Msikilizaji, ningeweza kuona jinsi sura ya Tamia ilivyojikunja kwa kukerwa, huku sasa Ford na Valentiana wakiutazama kwa upendezi. Naye Seba akafanya kwamba Tamia akasema kwamba kumbe wife inamisiwa siku hizi. Tamia akamuuliza hivyo dada yake. Basi Betha akageuza macho kumwelekea bila kumtazama, lakini ikiwa sasa kwa namna ya kuhisi kero. Nikambinya kidogo bavuni na kumchumu kwa makusudi tu yani. Basi Seba akatikisa kichwa kwa kukerwa. Naona yani ni kama tukio hilo lilimkera sana na kuanza kuelekea huko mbele zaidi. Tamia alimfuata pia na Ford na Valentiana wakabaki kusimama tu huku wakitazama. Sasa Betha bwana akanishika shavuni na kusema kwamba usinifanyie vile tena husband. Sipendi uondoke bila taarifa. Alinisemesha kidogo fulani hivi. Yaani aonyeshe raha yake mimi kuwa karibu naye. Nami nikamwambia haitajirudia tena. Akatabasamu kilegevu na kusema kwamba utakuwa umechoka kweli. Hebu nenda basi. Nadhani itapendeza kama ukifreshen up. Alafu uje tu catch up. Ni wazo zuri lakini vipi? Betha akaniuliza hivyo. Sasa mimi nikawaangalia waliosimama pembeni kututazama. Na Betha akawaangalia pia. Ford akasema kwamba jamani mtatukuta huko. Sorry. Tiana, twende. Basi alisema hivyo kiutani na kumfanya hata Betha tabasamu kwa hisia. Huyo Valentiana alikuwa akiniangalia mimi kwa namna niliyoelewa, yani ni kama nilielewa pesi sana kuwa ni ile hali ya kuvutiwa. Ingawa alifanya vyema kuificha, naye sasa akageuka na kuanza kuondoka pamoja na mama yake. Betha akaniangalia na kusema kwamba unataka kuniambia nini? Ninataka tu kukuomba ruhusa niende mahali fulani kutembea. Unajua nakuwa nachoka sana na hisi nahitaji kupumua kidogo. Na tangu nimefika sijatoka walau hata mara moja kuangalia mazingira tofauti na ya huku. Kwa hiyo ningependa tu kuniruhusu niende kuzurula kidogo. Nahitaji kusafisha akili. Yaani angalau kwa siku moja. Kwani wewe nini kimekuchafua? Kuna vitu vingi tu lakini haijalishi nini. Ni kwamba tu hii huwa ni process inayonisaidia kutuliza hisia. Nahisi ni kama vile nimejaza mambo mengi mazito kichwani. Yanayoweza. Nisikilize wewe. Naona kama hapa tuelewani. Si ndio maana nilikwambia utoke huko hospitalini? Wewe ulikuwa na force kukaa na kukesha kwa wakati ungeweza hata kutoka muda wote unaotaka. Alafu sasa hivi Betha. Nilimuita kwa namna yenye kumbembeleza. Unajua hayo yote nayafahamu. Ndio maana nimekwambia haijalishi. Naelewa hata wewe kwako mambo ni mazito, ndio. Na ndio sababu nataka tupumzike. Ila hiki ni kitu nahitaji angalau kwa siku moja. Itanisaidia sana kuweka mambo mengine in check. Na nikupe attention unayostahili. Betha akaonekana kushangaa kiasi. Na akauliza kwamba haya, unaweza kuniambia kwamba yote unayozungumza yanatokea wapi? Wewe kwani uweze tu kutuliza akili kwa hiyo siku moja ukikaa hapa nyumbani? Sio hivyo. Hii ni kama saikolojia ya akili. Kubadili mazingira ni sehemu muhimu sana ambayo mimi bwana sielewi yote ambayo unazungumza. Nashangaa tu unaletea hii ghafla habari yako. Sasa nisikilize. Yaani mimi ninachomaanisha kwamba wewe umesema kama unataka kutoka au kufanya nini. Niwe nakutaarifu. Ndio ninachofanya sasa hivi. Betha, come on, naomba nikubali. Siku moja tu mimi nataka niende popote ninapojisikia kutembelea yani. Tena hata ukitaka nifunge na pingu kwenye mkono wa mlinzi wako ikiwa unaogopa mimi nitakimbia. Alicheka kidogo kwa pumzi na kutikisa kichwa kama kutokuamini. Ila hilo ni jambo ambalo unajua kabisa siwezi kufanya. Sijakuomba lolote tangu umeleta hapa. Niruhusu kwa hili na sitakuomba chochote. Usiseme hivyo bwana. Akanikatisha kwa kunibembeleza. Okay, sawa, sorry. Kama ni kutembea unataka, tunaweza tukapanga tu tukaenda kwenye mbuga ya wanyama labda. Ni kweli mimi mwenyewe nahitaji hiyo free time kusafisha akili. Yaani tupange, tuifanye pamoja. Ndio itakuwa ni nzuri. Nikatazama pembeni ikiwa sasa naonesha kama kufikiria hivi. Nini sasa? Kwa hiyo yani hautaki kwenda na mimi? Unataka kwenda mwenyewe, si ndio? Hamna, sio hivyo. Mimi nimekushtukiza tu kwa hili na nilitaka nipumzike leo. Afu kesho ndo nikatembee. Wewe unaweza kuingiliana na ratiba zako. Mimi naweza cancel hizo ratiba. Twende wote tu bwana. Hapana. Hauhitaji kufanya hivyo Betha. Nahitaji kufanya hii peke yangu kwanza. Then mimi na wewe itakuwa ni wakati mwingine ambao unaona unafaa. Popote unapotaka tuwe mimi nitakuwa na wewe. Kwa hiyo kumbe unataka yani ukazurule kesho.
Ulikuwa umeshaamua kabisa, si ndio? Nilifikiria tu hiyo kesho. Wewe ndio uniamulie sasa, ikiwa hutataka niende, basi haina shida, nitatulia. Nikamwongelesha kiupole tu. Sasa akalegeza macho yake na kusema kwamba unanifanya, yani ni kama unanifanyia hivi makusudi ili nikukubalie tu, si ndio? Nitabasamu na kuinamisha uso, yeye pia akizuia tabasamu lake. Kwa nini uwaze hivyo? Naona ni kama unajidekeza dekeza tu hapa, ni feki tu ili nikubalie uende kufanya mambo yako, si ndio? Nani anakusubiri huko? Unaweza kunifuatilia ukitaka. Mlinzi wako huyo kama alivyosema, mgundishe zaidi kwangu. Ukitaka ongeza hata 10 unizunguke. Mimi sina shida nyingine ya kunipeleka huko zaidi tu ya hii niliyokuambia. Lakini nahitaji hili Betha. After everything nataka niweke mindset inayofaa. Yani kabla ya nini? Yani kabla tujafunga ndoa. Unapenda sana kujiona yani ni kama mrubuni master kwangu, si ndio? Yaani unanilagai tu yani live bila chenga, si ndio? Alivyosema hivyo nikatazama pembeni nikitabasamu tu, nikamwambia kwamba nimejifunzia hilo kwa master bora zaidi. Basi akatabasamu zaidi na kusema kwamba nafurahi kujua unafuata nyayo. Baby steps Betha. Au sio? Yeah. Basi alicheka kidogo kwa pumzi kisha akasema kwamba sawa, haina tatizo. Kesho wewe nenda unakotaka kwenda na Batundui atakuwa na wewe na Sky pia itakuwa na wewe. Kwa hiyo ukifanya ujinga wote nitajua tu. Kwa hiyo tafadhali sana, sasa fanya tu ujinga. Basi akanifanya nicheke kidogo na kutoka moyoni nilikuwa nimehisi vizuri kwamba hili nilifanikiwa. Basi akauliza kwamba unataka kwenda wapi? Popote tu, haitakuwa mbaya hata nikiziona na kaunti zingine pia, si ndio? Hapana, kama unaenda nje ya Elgon View nahitaji kujua wapi. Na iwe ni sehemu moja tu unatulia. Kama unakunywa kisha unageuka, full stop. Okay sawa, tenda basi hii kaunti ya kusini kwa kesho. Nafikiri bodyguard wangu anajua maeneo mengi vizuri, ataifahamu kwa kesho, lakini wakati mwingine nitazurulia zingine pia. Maana umesema ruksa ni kwa moja tu kila wakati. Hakuna cha kila wakati. Wewe, mimi nimekubali kwa hii mara moja tu. Kwa hiyo usijipe mamlaka kwamba usijiongezea mambo mengine kichwani. Okay sawa madam. Alinikata jicho kali kimasiara, lakini naye akamuita Batu. Nikashusha mikono sasa kushusha pumzi, nikiwa nahisi sasa aweni nyingi moyoni. Batundui akaonekana akija upesi kutokea huko mbele, huko akisema kwamba yes madam. Basi Betha akamngojea hadi alipofika karibu nasi, nami sasa nikamwona Tamia akiwa anakuja upande wetu tena. Ndio madam akamwambia Batundui kwamba kesho tampeleka huyo, kuna sehemu anataka akatembee, so uwe naye makini. Aliposema hivyo aliniangalia, nami nikazungusha jicho kidogo na kutikisa kichwa kwa kujifanyisha kwamba nimekerwa. Betha akasema kwamba wewe vipi? Okay Batu, nadhani umenielewa, si ndio? Wewe JC, inabidi awe makini na wewe. Mimi sitaki kusikia maduduasha yoyote yametokea huko. Batu, nahitaji huyu arudi hapa kama atakavyoondoka. Sawa madam. Batundui akajibu hivyo. Basi Tamia akawa ametufikia karibu na kuuliza kwamba anaenda wapi. Haikuhusu. Nilimpatia jibu hilo upesi tu. Betha akanitazama kwa namna ya kukwazwa. Nini? Kwani namhusu? Nilisema hivyo. Tamia akasema kwamba yaani dada huyu mtu wako ni siku hizi anajifanya na nadharau kisa tu. Tamia. Betha akamkatiza hivyo. Sasa Tamia akabaki kimya. Madam akauliza kwamba vipi, mbona umekuja, unataka nini? Mimi nimekuja tu kukuita, wewe umekaa tu huku jamani, tunakusubiria. Tamia akaongea hivyo kwa kuudhika. Betha akasema kwamba si unaona naongea na watu ama? Tamia akasema anko ameniambia mimi nikuite. Betha akasema nakuja, nenda nakuja. Betha akamwambia hivyo na kunitazama. Asa Tamia akaniangalia kwa dharau nyingi sana na kunishusha. Kisha akageuza na kurudi alikotoka akitikisa linyashi lake kimakusudi tu. Sasa Betha yeye akaniuliza kwamba utaondoka saa ngapi? I think nadhani itakuwa ni asubuhi. Jioni umerudi hapa. Alisema hivyo. Mimi sasa nikatikisa kichwa kukubali.
Akamwangalia Batundui na kusema ya kwamba hakikisha mume wangu anakuwa salama. Mtu yoyote akimsogelea, tumia zana yoyote ile kumuondoa. Umenisikia? Batundui akatikisa kichwa kukubaliana na hilo. Beth akauliza kwamba alafu kwanza ni wapi? Ningesema nichague. Vipi Batu, unajua kaunti ya inaitwa nini? Elgeyo Marakwet? Nikuuliza hivyo kwa kujifanya kama sielewi. Batundui akabaki kunitazama kwanza, Betha akimwangalia pia. Nendo akasema kwamba yeye ndio napaelewa. Ulishawahi kufika huko? Nikauliza hilo swali. Sasa kwanza hilo nigeuza swali hilo kwa Betha. Nilimuuliza Betha kwamba ulishawahi kufika huko? Betha akasema kwamba nifike kufanyaje? Sasa hata sijawahi kulisikia hilo jina. Kwanza umepajuaje? Mtandao, nilikuwa naangalia sehemu nzuri ya kutembelea na kwa huko zipo pia. Nikamwambia hivyo. Asa Batundui alikuwa akinitazama mimi zaidi. Nadhani akiwa sasa nataka kuelewa maana yangu kiundani. Naye Betha akamwambia kwamba okay sawa, imeeleweka. Batundui akatikisa kichwa kukubali na kusema kwamba ndio, kila jambo litakuwa under control madam. Betha akasema vizuri. Basi mimi nikatoa tabasamu la kufurahi, kumwelekea na kumshika kwenye shingo pale. Nikaambia kwamba asante sana Betha, nimeappreciate kwenye hili. Basi Betha akatabasamu tu. Akasema kwamba anapenda ukifurahi pia baba, kwa hiyo usijali. Wewe nenda kapunge upepo tu, ila urudi hapa bila ukucha wote kukutoka. Basi mimi nikatabasamu zaidi, kisha nikaifuata midomo yake nikamchumu. Betha akaitikia kwenye hilo. Sasa nilimwangalia mwanaume huyo kiumakini, yani Batundui sasa, kwa sababu bado alikuwa amesimama. Nikaa nimemtazama kiumakini tu. Yeye pia akanitazama kwa macho makini kuonyesha kwamba alikuwa ameelewa maana yangu kufanya haya. Naye sasa akafumba macho yake kuinamisha uso kwa namna iliyoonyesha kwamba aliguswa sana kitendo hiki. Ingawa anaelewa hakujua nilichokuwa nimepanga kufanya. Tayari angeweza kutambua hiyo ilikuwa ni njia niliyotengeneza ili kwenda kusuluhisha tatizo lake huko Marakwet huko. Hatimaye angeweza kumpatia mke wake msaada aliohitaji. Sasa asubuhi ikawadia bwana. Matukio ya usiku wa jana baada ya kuwa sasa nimerudi kwa Betha yalikuwa ni yenye kuboa zaidi. Nikilazimika kwenda kukaa pamoja nao wote ili sasa kushiriki muda wa familia. Nilipomaliza sasa ile munju na madam mbele yake Batundui, nilikwenda sasa kujisafisha na kisha kujiunga nao tena. Nikiwa sasa nahisi kuridhika baada ya Betha kunikubalia kwenda kwenye safari ya matembezi siku hii. Sikuwa nimejiachia kwa fikra kwamba asingeweza kunifuatilia, lakini kwa kiwango kikubwa nijitahidi kuhakikisha hilo lisingefanyika. Njia niliyotumia kufanikisha jambo hili ilikuwa imenyoka. Na najua Batundui alikuwa ndani ya msisimko wa hali ya juu kutaka kunipeleka kwenye safari hiyo ambayo ingempa faida kubwa sana. Kwa hiyo ule mjumuiko wa familia ulikuwa ni hasa kwa ajili ya ni ile upambe wa mwanadada Valentiana, akiwa ndio habari kuu ya hapo, kujumuisha na mazungumzo mengine. Alikuwa na miaka 21, lakini ukimwangalia unaweza kusema na miaka 28. Hapo alitokea kule South Africa ambako alisoma chuo kikuu na sasa alikuja kumsalimia mama yake na madam mwenyewe. Alikuwa ni mchangamfu, mwongeaji na alionekana kupenda watu kiasi kwamba hadi akawa sasa anamtendea Betha kwa namna fulani hivi utadhani walijuana kwa muda mrefu sana. Mimi nikaa kwa kutulia tu na mke wangu pale nini. Valentiana aliponisemesha kuniuliza maswala ya Tanzania, ningemjibu tu kiufupi tu kwa hiki ama kile, nisitake kuruhusu mazoea naye yoyote. Kwa hiyo tulikaa mpaka saa 7 na Betha alikuwa sasa amejiachia sana usiku huo akiwa sasa kando yangu. Yaani ile hali ya uchangamfu ambao Valentiana alikuja nayo hapo ilimwathiri yeye pia na kuonyesha utu ule wa kirafiki. Yaani hata wadhifa wa madam ungesaulika kwa kadri fulani. Aliongea na kila mmoja kwa furaha, akinishawishi nishiriki maongezi pia kwa sasa, akijibebisha tu kwangu. Na ingawa anajua hiyo iliwakera watu fulani hapo, lakini nikajitahidi sasa kulazimisha muonekano wa kufurahi pia ili jambo letu lisonge. Kumtendea Betha hivi kungenipa ile faida ile ya uhuru ambao nilikuwa na uhitaji ili kufanikisha mambo niliyopanga kufanya bila utambuzi wake. Na sasa ndio nikawa sasa naelekea kutimiza moja la muhimu. Mapema tu asubuhi hii niliamka na kuanza kujiandaa, nikavaa nguo safi na kubeba kibegi changu, huku sasa Betha bado akiwa amelala. Nikiwa sasa naelewa kwamba asingetaka niondoke tu, yani vap. Kwa hiyo nikamwamsha kistaarabu tu na kumwambia kwamba ndo nilikuwa naelekea kutoka sasa. Naye akashangaa kwamba ni mapema sana. Lakini nikaambia kwamba ilikuwa ni busara kuondoka mapema ili niwahi kurudi kwake jioni tena. Basi nami nikamchum pale na kumsia pumzike tu.
Betha alionekana kuridhishwa sana na njia yangu ya kumtendea hivi. Sasa mimi nibaki nikimtazama tu. Yaani kila mara aliposema kwamba alinipenda, kichwani kinirudisha nyuma kukumbukia mabaya aliyofanya mpaka sasa mimi kuwa hapa. Tena na mimi nikiigiza kumpenda sana na kusahau yote. Ilinichoma sana, lakini sasa nikiwa nimeshajikubalisha kwamba hakukuwa na namna, nikaona ngoja nimwache tu. Ningetamani hata kuwa na roho kama ya kwake, yani nimshike akiwa dhaifu kama hapo, afu nimnyonge mpaka afe kwa kunisababishia maumivu mengi niliyojitahidi kuyaficha moyoni. Ila sikuwa tu yani nimeumbwa hivyo. Ingekuwa ni jinsi ilivyopaswa kuwa tu. Kiganja chake, mwana sesere wake, si unajua? Kwa hiyo nilimkuta Batundui akiwa tayari kunipokea kwa ajili ya safari yetu, na niliona jinsi alivyokuwa anajitahidi kukaza hisia zozote za ile kujuana pamoja nami. Ikawa sasa ni kunisalimia kiheshima tu, akanifungulia mlango, nikaingia kwenye gari, kisha naye sasa akaingia na mwendo kwanza. Paka tunaliacha hilo jimbo la matajiri na kuingia mjini zaidi, hatukuwa tumesemeshana kwa lolote, lakini niliona wazi kwamba alitaka kunisemesha. Sema tu hakujua aanze na kipi. Ile sijui yani anashukuru kwa alichokisia kwamba nataka kufanya au auliza nataka kufanya nini. Kila nilipomwangalia kupitia kwenye kioo, yeye pia alikuwa ananiangalia. Ile kwa subrani, lakini ningeacha tu kumtazama na kuangalia huko nje. Hatimaye akaona ngoja nisemeshe. Basi aliniita bosi. Nilifumba macho na kulaza kichwa kwenye siti. Nami nikasema kwamba sema JC. Sorry JC. Unataka kwenda huko Marakwete kwa ajili gani? Nilitulia kidogo. Sio kama vile hujui. Tunaenda kwa mke wako Batu. Hii ni one chance ambayo hutakiwi kuacha ipite bila kufanya lolote unalotaka kufanya. Batundui akapiga ulimi yule na kutikisa kichwa kama ni kusikitika vile. Lakini kwa wazi ilionekana kuwa anahisi faraja. Yes, yani sijui hata nisemeje tu yani. Yani uko na moyo mkuu sana JC. Shukrani sana. Yani kwanza naona hii shukrani ya mdomo ni kama haitoshi. Usijali. Lakini hapa inabidi kwanza ukaone hali ya mke wako ikoje. Uhakikishe tutakaporudi huku Ilgon basi uwe umemwacha salama kabisa. Najua asante sana. Yani asante, nimebeba kila ninachoweza ili kufanikisha hilo. Sasa mbona ulikuwa unaniuliza tunaenda wapi kama na wewe ulikuwa umeshajiandaa? Unajua JC, nisingejua, labda tu ulikuwa na mipango mingine tu. Kwa hiyo nilikuwa tayari tu caution tu, yani kwamba ningekutoroka ikiwa si huko ulipanga twende. Unajua ulisema haiwezekani kunisaidia. Kwa hiyo nikabaki tu bila tumaini, na nilifikiria kuomba kuacha kazi pia, cause I didn't see way yoyote out. Unajua Betha huwa hawaachi kirahisi wote wanaojiingiza kwenye njia zake. Ndio unajua, but sasa mimi ningefanya nini? Hapo ndo ujua haya maisha hayafai. Lakini sijui tu ni kwa nini tunaendelea nayo. Yani inakuwa ni kama tumefungwa na pepo sijui. JC, pepo lipi sasa? Naona ni kama pepo la woga. Tunaogopa hasa yale yanayoweza kuwapata tunaowapenda. Ndio maana tuko radhi kuishi kama watumwa kuwaridhisha tu hata hawa wabaya wetu, kwa sababu hatuna nguvu alizonazo wao. Upo sahihi sana mwanangu, ila angalau wewe una favor kutoka kwa tulia bwana. Hakuna cha madam bwana. Hakuna cha favor Batu. Haya maisha yangu ni ulimbukeni tu. Yani usije kufikiri kwamba mimi nafurahia. Anakupenda mno mpaka uko tayari kuwaumiza unaowapenda ili sasa yani kuendelea kukukip. Ila madam kweli ni kichaa. Niliangalia pembeni nikiwa sana tafakari mengi. Sorry lakini kusema hivyo nini sasa? Wala tusijali, unaogopa nitakusemea kwake? Au labda relax bwana. Kwanza anaitwa nani? Anaitwa Vera. Unajua ni she's an angel. Yani kwangu mimi, I mean ni mpole, anaelewa sana hisia zangu na wengine pia. Ni kama anapenda watu na familia. Alinisaidia kuona side of love ambayo sijaiona. Ndio maana hata sitaki yani kumwangusha JC. Msikilizaji, maneno yake alibeba maana pana sana, ikinifanya nimkumbuke Miriam. Lakini sasa ili kuziondoa fikra hizo haraka,
Nikaangalia pembeni na kumuuliza kwamba wako maeneo gani huko sasa hivi. Panaitwa Kapsor. Tunaingia tu hata sio mbali, ni kwa saa 1.5 tu. Okay, kwa hiyo ndio huko ulikutanaga naye na kumuoa? Yeah. Aha, si kama mji, yani ni kama kijiji ama? Ni mji, ni mdogo, ila kwa sehemu aliopo ndani zaidi waweza sema kijiji. Sema tu alitaka baki huko, na kwa kuelewa nikafanya mpango sasa, tukasimamisha na nyumba si kubwa sana, ila yatoshea tu familia yetu na mdogo wake pia. So nilitaka tu kuongeza vitu vingi tu vizuri, ndipo madam sasa akawa amenivuta kurudi nyuma tena. Kwa hiyo sikuwa na njia ya kujitoa. I had to go, na Vera alielewa, but wakati sasa nikikaribia ondoka ndio akasema kwamba ameshika mimba ya pili. It was hard to live. Pole sana, lakini ingekuwa afadhali kama angepata kitambulisho cha naturalization. Sijui hata unafanyaje kwa hizo process. Kuna system kali kwa nchi yetu kuondoa wahamiaji kama hivyo yani. Ikigundulika ni kuondolewa nchini na wengine hata uawa. Kwa hiyo ni bora wakibrand tu yani hivyo, si ndio? Yeah, na si kwamba tu wanafanya lolote baya, basi tu yani ni kama ujuavyo tu serikali na itikadi zake. Yeah, najua. Yeah, ndio hivyo. Unajua Kenya ni nchi ambayo watu wengi ukosa means za kupata maisha kama yale anaofurahia madam. Wajuu yani wabaki kwa juu na wachini wabaki kwa chini. Yeah. So yani hata bila kujali hali ya nani sijeti kwamba ikoje, ukute wewe ni mhamiaji bila kujali sababu zozote unaondolewa. Mke wangu na familia yake walikimbia vita na maisha yao hayakuwa rahisi. Ndio maana hata hataki kabisa kusumbuliwa tena na lolote. Abaki tu kuwa ni namna alivyo mpaka pale Mungu atakapoamua awe wapi kwingine. Ndivyo niambie hivyo siku zote. Okay, sawa. Sasa huko ni pa namna gani? Huko ni moja sehemu zilizo nyuma bado. Unajua kuna kuaga na vikundi toka nje vinakwenda kuanzisha kama institutional programs, kusaidia ukuzi, maendeleo, kuelimisha jamii. Yaani huko Kapsor ni sehemu fulani hivi yani ambapo, but it is still not enough. Wajuu ndio watapata elimu na hata medical care bora zaidi. Wachini wangoja mpaka serikali isaidie, which by the way ni kidogo sana. So inakuwa ni moja ya areas zilizoachwa kubaki nyuma zaidi. Okay, inaeleweka hali iko hivyo hata Tanzania. Lakini vipi kuhusu hospitali? Na penyewe huko zipo nzuri? Zipo, lakini si kusema nzuri kwa maana ya bora. Population yenyewe si kubwa hasa kwa sehemu za vijijini, so unakuta watu wengine utembea mwendo mrefu sana kufika kwa hospital. Hospital ambayo unakuta ipo karibu na area yote. So hata madokta kwa nchi hii wako wengi sana wazuri, lakini sehemu kama hizo hawapendelei kwenda kutoa care. Na hivyo sasa wanakuepo tu wachache tu, yani kama ujuavyo, people always want the good ones. Basi nilivyosema hivyo, mimi nikabaki tu nikitafakari hayo yote kwa utulivu. Na safari ikaendelea kadri tulivyozidi kuiacha Elgon View na kuingia kuisaka zaidi kaunti ya mji huo wa Kapsor. Basi saa zima lilikata, ni kama saa zima na nusu hivi likapita, tukikata tu njia, tukipita maeneo, mitaa, masoko nini. Kwa hiyo hapo sasa tukawa tumeingia kwenye huo mji ndani ya kaunti ya Marakwet, ambako bado hapakuwa na ustahili wa kuitwa jiji. Palikuwa nyuma sana kwa kupaangalia tu. Na kwa baadhi ya wapita njia na watu walioona gari hili likielekea huko ndani zaidi, ilifanya sasa tusindikizwe na macho mengi, ikishangaza juu ya ni wapi au nani alikuwa akielekea huko. Ilikuwa imeshaingia mida ya saa 5 hivi asubuhi. Nikiwa sasa nimepasha tumbo joto kwa kunywa kahawa za kopo tulizonunua njiani na kunywa ndani ya gari. Naye Batundui sasa akawa amelifikisha gari sehemu fulani hivi na kusimama. Hapo sasa nikaweza kuona eneo pana lililokaa kama shamba, lakini lilizungukwa na miti mingi kama pori hivi, hasa kuelekea kule mbele zaidi. Kulikuwa na nyumba mbili, moja kubwa kiasi na nyingine ndogo ya matofali vya kuchomwa zikitazamana. Na kwa nje walikaa wanawake watu wazima wawili, mtoto mmoja mdogo wa kiume na mdada mmoja hivi ambaye ni teenager. Sasa huyo mdada alikuwa akitwanga kitu fulani hivi kwenye kinu, lakini akaacha na kuonekana akitazama upande wetu. Wengine wote pia wakatazama huku sasa kwa umakini. Nami nikamwangalia Batundui na kuona jinsi alivyokuwa akitabasamu kwa furaha kuangalia watu hao.
Akiwa sasa ananionyeshia akasema kwamba yule pale amekaa. Kitenge blue pale kwa chini. Huyo sasa ni Vera. Nikatikisa kichwa kuonyesha uelewa na kutabasamu kiasi. Alafu sasa pembeni ni rafiki yake anayebonda bonda ni dada yake mdogo. Na mvulana wangu yule bwana anaitwa Turam. Akaniambia hivyo. Nikatabasamu zaidi kusema kwamba sawa bwana, twende sasa maana wanashangaa tu tumetulia tu na hawajui nani kafika. Yaani JC, unajua siamini kama tuko hapa. Unajua nina furaha sana kuona mke wangu amekaa kwa afya hivyo. Lakini unahofia confess, si ndio? Yaani acha hizo bwana. Hilo la kumshukuru Mungu kwamba wako wazima. Twende. Basi nikamtia moyo. Akatabasamu kwa kujiamini. Naye akaanza kufungua mlango, mimi pia nikifungua mlango. Tukashuka na kupaangalia huko mbele. Ilionekana ujio wetu uliamsha hisia nzuri sana kwa wapendwa wake Batundui. Kwa kuwa mdada huyo mdogo akaanza kupiga kelele kwa shangwe na kutupa mwichi, akianza kumtikisa Vera mguuni kwa furaha na kurukaruka. Naye Vera akaonekana akifunika mdomo wake kusasa akituangalia kwa kutokuamini. Batundui akacheka kidogo eti kwa haya. Nami nikampiga begani kidogo kumwasa tuelekea huko mbele. Iligusa sana yeye msikilizaji. Sasa huyo mdada akaanza kukimbilia upande wetu akiwa na mvulana yule mdogo. Naye Vera pamoja na rafiki yake wakawa sasa wamesimama na kuanza kuja pia. Tumbo lake huyo mwanamke lilikuwa ni kubwa, akitembea kwa kujivuta kusasa akionekana kutokwa na machozi. Naye Batundui sasa akawa amefikiwa na mdogo wa mkewe na kumpokea kwa furaha. Yaani alimrukia na Batundui akamdaka na kumzungusha kidogo, wakianza kuongea kwa lugha fulani hivi sio ambao hata sikuielewa hata kidogo. Na walianza kucheka kwa pamoja. Sasa Vera na rafiki yake wakawa sasa wametufikia. Mwanamke huyo akilia kwa hisia sana, machozi ya furaha yani. Naye sasa Batundui akamkumbatia pia kusasa kimbembeleza. Alipoanza sasa kuwatambulisha kwangu, Batundui akatumia Kiingereza tupu, akionekana hawakujua Kiswahili vyema, labda hata cha kubangaiza tu yani nini. Nami sasa nikasalimiana nao vyema tu. Mdogo wake Vera aliitwa Elliot na rafiki yake aliitwa Joy au Mama Trisha. Alikuwa wa ujirani tu na hapo, na wote walivalia kimtindo wa kijijini kama vile nilikuwa nimefika Mwakinga kwa Wasukuma huko, lakini walionekana kujua usafi, hawakuwa wamepauka. Basi Batundui akamwambia kwamba mimi ni dokta mzuri sana na nilikuja naye kuangalia hali ya mke wake pia. Na wangeongelea mengi zaidi kwa siku hii tukiwa hapa. Najua baadaye ingehuzunisha sana kwamba alikuwa amefika tu alafu kidogo angeondoka. Ila hilo angetakiwa kulizungumzia na mkewe ili tu kuweka mambo sawa. Basi Elliot akapokea begi langu kunisaidia kubeba wakati sasa walipotukaribisha kuelekea kule ndani. Nasi tukaanza kwenda huku sasa Batundui akimbeba mtoto wake na kukishikilia kiganja cha mkewe. Ilipendeza sana kuwatazama namna hiyo. Pamoja na muda kupita na bila hata kuonana wala kuwasiliana, upendo wao kuelekeana haukuwa umezimika. Na kwa kumwangalia tu huyo Vera, kweli niliona alikuwa mpole sana na alikuwa ni mzuri wa aina yake kutoka kwa watu wa Eritrea ambao hata sikuwahi kuwafuatilia kabisa. Tulipokuwa sasa tumefikia upande uliokuwa wamekaa kwa ile nyumba kubwa, kulikuwa na ngazi za simenti kufikia mlango. Na tukiwa tu ndio tunataka kupanda, jambo jipya likazuka. Mvumo wa mungurumo wa gari ukasikika ukija upande huu. Nasi sote tukatazama huko na kuona kweli kulikuwa kuna gari likija. Na ile barabara tuliyokuja nayo ilikuwa ni ya vumbi, kwa hiyo ni kama vumbi ilipeperushwa hatari. Hasa kwa kuwa gari hilo lilikuja kwa kasi. Basi nikatazamana na Batundui kwa namna makini sana. Hapo tukiwa sasa tunahisi kama nuksi imeshatuvizia na kukaribia kutunasa. Naye sasa akamshusha mtoto chini na kumwambia Elliot kwamba atangulie naye ndani. Binti akatii, lakini mtoto hakutaka kuondoka na kuanza kulia kabisa, hivyo ikabidi tu kumwacha. Elliot pia akaukaribia mlango lakini hakuingia ndani. Mpaka gari lile sasa lipofika usawa wa gari langu lilipoegeshwa na kusimama, kisha sasa mlango wa dereva ukafunguliwa. Na mtu ambaye aliyefungua mlango sikutarajia kabisa. Sikutarajia. Na kwa nini aje huku? Sikutarajia. Msikilizaji, tukutane sehemu inayofuata tuweze kufahamu sasa huyo aliyefika huko ni nani na kafika kwa malengo yapi. Langu jina ni Lucas Lumbasi, mtayarishaji ni Elton Ton. God be with you till we meet again. Bye bye.